The Bible says the name of Jesus is a strong tower. Radosh Barakos Liana Nana Irakapakos Satalabada Eliana. Lift your voice and worship him. Rekos Kepelakaya Elane Nana Nana Nana. Jesus, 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 you are strong tower. You are my healer. You are my healer. You are my keeper, my restorer, my love giver. You are the living God. Oh. There's no one like you. You are my healer, you are my keeper, my restorer, you are my life giver. You are the living God, oh Shalaka. There's no one like you. I don't know what you're going through. I just want you to tell you, just call unto the name of the Lord. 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 Shalakapai.
naposhindwa nikuite. Hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Bwana wangu ndio. Ulisema naposhindwa nikuite. Hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Bwana wangu. Inua mikono yako juu ukamshukuru Mungu. Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame tu kwa miguu yetu. Kila mmoja aliye ndani hapa, uwe ni mzee, uwe ni Muislamu, simama tu kwa miguu yako. Kila mtu asimame juu, kila mtu asimame, kila mtu. Kama una uwezo, kama una miguu ya kusimama, just stand up. Simama tu kwa heshima ya kumshukuru Mungu. Baba Mungu, muumba wa mbingu na dunia, tumekuja kwenye madhabahu haya yako kukuabudu na kukuinulia mikono yetu kusema wewe ndio Mungu. Hakuna Mungu mwingine aliye na uwezo kushinda wako. Mamlaka yote ya mbingu na ya dunia ni yako. Uwezo ni wako. Ndio kwa maana tuko hapa. Tumekuinulia mikono licha mikono yetu ni michafu. Tumekuinulia tu tukiomba msamaha wa dhambi zetu. Tunaomba Baba ukatupatie uregesho siku hii ya tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2025, siku ambayo ni siku yako ya kipekee, siku ambayo ni ya kipekee katika dunia hii. Tumekusanyika hapa wakubwa kwa wadogo kwa ajili ya kuja kuunganika na kusanyika na kundi lote la mbinguni katika makao haya. Tuhurumie Baba, tusaidie, tupatie uwezo, tupatie njia, tuelekeze katika maelekezo yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Ukiwa katika hali ya kusimama tu, ukiwa katika hiyo hali ya kusimama tu, hebu msalimie mwenzako hapo, huyu mwenzako mwenyako hapo, na mwambie unapendeza. Unapendeza sana. Mwambie unapendeza. Mwambie you look beautiful. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante. Mwambie karibu na uketi kwenye kiti chako cha muujiza. Na umwambie leo hautoki hapa bila kitu. Leo lazima utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru kwa kuwaona tena. Naona wa marafiki wangu wa zamani ni wamekuja hapa. Wow. Robert. Long time. Aya. Hata wewe uko hapa? Wagera kona iti nakoga. Si nilikuwa nimewacha huko. Hello, karibu sana. Karibu sana. Yaani mnaweza kuja bila kuniambia. Nisalimie tena. Praise God. Mnakaa smart, Me am happy. I am home. Actually akinipigia simu na muitikanga dad. Because I have the longest journey with him. And you are lucky. I'll tell you for free. Mko na bahati. Mbona nimerudi home? Unajua uzuri hatukumwambia tunakam. But Koke anajua. Koke knows. Tulimwambia tunakuja, lakini usijaribu kuambia dad tunakuja. And I feel surprised. Asante sana dad. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. First of all, thanks to Yesu kwa kuturudisha hapa. And
Wale wanajua najua. Nikisimama hapa nasimama nikiona mkono wa Mungu. The numbers ambazo ninaona hapa, kuna mahali tumetoka na Mungu amefanya. And that's why tulisema tuseme tukikuja tumpige surprise. In fact, siko ninajua there was this forum ya wazee today. But the reason tulikuja, it's because of the same program ya wazee. Vile Robert amesema, we have fought fights, physical and spiritual. Mungu amesimama na mtumishi wake. I remember that guy, nimemkumbuka. Ule wa ndevu. Yes, mama wave. Oh Ian, yes. Ian anajua. Thank you, Katie. Ian can understand. Sitaki kusema kina Koki sababu Koki labda mna. So, now you can talk. Sawa. Dad vile Robert amemuita dad. The reason amemuita dad is because in as much as anakuaga the spiritual dad, anakuaga a physical and present dad. When I was here, he's the person ambaye alifanya nijue I am a powerhouse. Not just Dennis as I am. I am more than I am. I didn't know I am a multitasker. And I didn't know I can do things zenye alikuwa nafanya na zenye anaweza fanya. I was this soft guy mwenye amelelewa from maybe mzazi ambaye ajo pia wazazi pia kuwa secure. So ni wazazi wataki pia kuku expose sana pia usiumie huko nje. But when I came to him, he saw something in me. And he told me, you have something and potential that you don't know. And this is the time you will know that you have to expose it. Until I gave him an idea of an event I was doing, ilikuwa inaitwa Talent Extraordinary, TTXO. And he gave me, na akaniambia, what do you need? I just want you to tell me what you need. In fact, there was no negotiation. Aliniambia, wewe unataka nini? How is your budget? What do you want? Aliniambia, unataka sound? Unataka anything ya TV? Mimi nimekupatia. He then connected me with a lot of people. Akani connect with the society. Akaniambia, those people are going to deal with you. Na mimi nikadhani yako hapo. Let me tell you, tulingia ground akazima simu. Saa hii you've never done it again. Umezima simu, alafu authorities wanakuja wanakuambia amfai kuwa hapa. Na amezima simu. Hey my friend, una sweat. Kumbe ako online anaangalia TV vile kuna happen. Mimi niko na tension. But let me tell you, hii machozi umeona nimefanya. Wakati niliona hiyo event happen na nikaona sound imewaka and I cried. Robert is can attest for that. Because ni kitu ilikuwa imepigwa mpaka na wazazi wangu. Because I'm too young to hold such an event. You hauna that capacity. You understand? Alafu dada amekuja akakupatia vitu za millions. Akakuambia enda nazo. In fact, event ilikuwa ya Saturday. Alimalizana na mimi Thursday. Akakuambia mimi nimekuachilia, sitaki simu kutoka kwako. Take your team, enda kwa ground,
do your thing. And let me tell you, after that was the first time alianza kuingia ground with this congregation. Hapo ndipo alianza kuingia hizo crusades. Wakati aliona that power ninaweza fanya nayo, he then used it kufanya nini? To spread the gospel. Hapo ndipo tulianza kuingia crusades wapi. Na watu wakatusikia. Niwashukuru tena for believing in him, lakini it's from the favor from heaven. Nakumbuka Doc tukiwa watu 5. Na ni watu 5 pia wanakuja kuchungulia, wanatoka. Lakini mnaambiwa you have to go live. Camera crew iko hapa. Napenda kazi yenu. Nafanya kazi fiti. Another thing imefanya muone ime happen hivyo ni sababu what I'm seeing right now, it was a talk which I can see sai imekuwa a dream come true. There's something ambayo haukujua wakati niliondoka. I knew this would happen. For sure I knew it would happen. But now I felt bad sababu ita happen kama siko. I tried committing suicide thrice. Zikakata. Hapo ndipo nilijua, you guy, my guy, I'm here for a purpose. And up to date. Now, after that, when nilijua hivyo, that's when lakini Nairobi pia, ina mama ya mtu, my friend. We, nikuje nikaniketisha ikaniambia, kuja kidogo. Kuna kitu huku umefanya before. Kwanza ukuje. Ndio ukuje. That's when kwanza nilikimbia Kirinyaga nijifiche kidogo hivi kufanya reset. So after kuenda reset nikaanza kufanya events bado nini training, watu wakaanza kungangana and there's a person alikuja akanote what I can do. Na akasema wewe sikuachi. That's when nimekuja na yeye. The purpose of yeye kukuja na yeye ni sababu this program ya Mfalme wa Amani, you have ventured upande ya the aged for now. Na sisi tukasema, why don't we come on board? Tukuje tukusimamie upande wa vijana. The orphans. Tuone how we can merge power under the umbrella ya Mfalme wa Amani. For those ambao wanajua, Mfalme wa Amani inafaa kuona kina nani? Inasimamia orphans, aged, who else? Orphans? Yes. Yes. So, sisi tumekuja. I have come with people ambao wamesema they will help. They are ready to help, lakini watataka tu kujua mahali wataingililia on what they will do. This is one person ambaye alikuja akanishika mkono. Smart Crism. As you can see, he's a young guy. Na ni kijana alikuja akaniambia wewe sikuachi. Anaitwa Smart Crism. Koki, I think hizo vitu zote unaweza kuja nazo. Nimeenda sana Apostle, naomba tufanye kitu kidogo tu. And Smart Crism, as you can see, I think nyuma unaweza geuka waone. It was Smart Crism Fashions. Wako hapa UTC. And first of all, before tuendelee, he has a present for you. Yenye ningeomba uione sahi. And Robert, I think you are the person who will do the honors.
Unajua sasa tunaambiangwa mtoto akienda kuona mzazi. Unajua I came, sikuwa najua tunatoa ushuhuda. Ungeniambia. It's my work. Actually mimi nalipwa kuongea. I'm paid to talk. I'm a radio presenter. I was a radio presenter, now a station manager at Ruben FM. And it's because of him. And that's why I'm saying, mko na bahati. Nyie hamjui ile bahati mko nayo. You don't know. This man here is not just a man. Na ukitaka kujua story, kaa chini na yeye vizuri. Mimi sitaki story mingi. Dad, niliambiwa weekendi unapenda kwenda kwa mlima sana. Na huko kuna kwanga na baridi. Na mimi sasa sitaki uende huko ukiwa official. Enda ujiachilie kidogo na be you. So ningeomba tu hao, they help me do this. Mdosi akipanda kwa mlima saizi anasema sasa hakuna kufinywa tena. It's one of the latest shoes zimeingia actually 3 days ago, specifically zake. And number 2, kwa sababu pia kwa mlima kuna baridi, si ndio? Na sasa kuna shuka ya Kimasai alikuwa nayo. Sasa si ni muongezee kasweta kidogo. Hii baridi hapana tutaki, si ndio? So this is like a small present for him. Yani inaitwa kurudi home. Kurudi home. Kurudi home. Kurudi nyumbani, mfalme wa amani. So asante sana dad for believing in us. We'll always come back home. Na unajua mimi simu yangu hata saa 8 usiku huwezi piga mara 2. Inapigangwa tu ishachukuliwa. Hata usingizi inaweza ngoja. For him I can't wait. Na mimi simuachili. We are here to stay. So ningependa tu rafiki yetu awasalimie. Simtaka kusikia sauti yake. Ni venye huwa kuniambia ni ushuhuda. Mimi leo mungehubiriwa, ni mimi ningehubiri. Because what I have to say about him is more than enough. Yaani ukitoka hapa utafikiria ni nani uko na yeye. So ningependa pia rafiki yetu azungumze, alafu turudishe kwa dad. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. I have a father who never ever fails me. Jesus is my father who never ever fails me. Rock of ages never ever fails me. Mungu asifiwe tena. Nifanye hivyo kama una feel umebarikiwa. It's a good gesture. My name is Oscar. I go by the name Smart Chrisim. Smart Chrisim is our company. It's a company that nilianza nayo safari from a distance. And it's a company yenye naenda kuona ikikua. But besides that, personally mimi mwenyewe nilisemanga in the current world you don't walk alone. I walk by team, I go empowering, and I believe in empowerment. And there's a day I came, my friends here introduced me to dad, and I knew we are going somewhere. There's a journey ahead of us, and we gonna koga. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuacha na maneno kidogo. There's something that I always tell. I think it's the background of my company. Nasemanga Mungu mbele. But in the Bible, in the beginning, God. In the beginning of your pursuit, God. In the beginning of your career, God. In the beginning of your family, God. My friends and my good people, if you put God first in your life, everything else is a testimony, and I'm a living testimony in that. If God proceeds, if he starts the journey,
there's nothing that will ever bar you from going to where the Lord has destined you to go. Praise God. So, my good friends, put God first. You will always walk a journey of happiness, a journey of conquering, a journey that you will never be told that you are losing. When God proceeds, there is no loser in the kingdom. I'm telling you. Praise God. Praise God again. In the beginning, I want to hear it. In the beginning of your pursuit, in the beginning of your family, in the beginning of everything that you want to succeed, put God first, and everything else will flow. With that, nasema mbarikiwe, and you have a very good dad. He is a mentor, and I'm sure tunaenda, there's a journey. And for the other things, I'll be visiting together with dad. Tutaongea naye, tutapanga the rest. We want to empower more youths. I'm a young person, but I want more youths encouraged. I want them empowered. I want them to know there's no age that is limited for your success. Are we together? So youths in the house, just know there's no age that is limited for your success. Age is just a number. But our success, once God starts our journey, it is a testimony. Are we together? Mbarikiwe sana. Naona tukiwa na mwingine pale, naweza karibia. And Robert unaweza shika hiyo, naweza shika hiyo stand iko hapo. So this is, huyu anaitwa Jeff. He's a young guy. He's a software engineer. Just graduated the other day. And his family walinishikilia wakaniambia, wewe, you are such a guy ambaye you have something ambayo unahitaji. Just being pushed. Kidogo tu unatokea. So his mom alikuja akaniambia, wewe, niko na wewe. And when I told her about this program, she was like, we need to come up with something. We need to support the ideology. And that's why hiyo bana unaweza ifungua ni wanaitwa Billy's College. These are it's a platform yenye mwanafunzi wako, maybe the form 4 leavers, if you are there na unataka na unajua uko na which courses ni kuna beauty, kuna anything to do with beauty and cosmetology. Baba, wewe unataka kuwa masuara, this is the school to be. Sawa sawa? These are the people ambao wanataka wameniambia that program tutajaribu venye tuta come in. So wanaitwa Billy's College. Mtaona, mtainua tu alafu mtateremsha. Ionekane tu hivyo tu. As you can see, ukiona School of Hairdressing, Beauty and Computer Studies, si lazima uelezewe. Ukweli? Una understand. So those are the people pia wamesema watajaribu, watakuja, help mahali wataweza, upande wa wazee, na sasa hiyo program ya wazazi, tuone how we are going to saidiana. So as we are, sasa hivi ile tuko hapa, sasa hivi yenye tuko hapa, we are heading to Madaraka to see an orphanage. It's an orphanage. Children's home, eh? Yes, tuende tuwasalimie, tuwapatie something kidogo yenye maybe tumeweza kumobilize under there. And sisi tunasema we under mfalme wa amani. Sikuwa ninajua program ni ya leo, lakini Robert alinigusia way late, kaniambia kuna program ni ya leo. So sikujua, tumegongana, which is it's a favor, and ni doing ya God sana. So sisi tuko hapa kusaidiana, and we grow together, as Oscar said, to grow together. Na if you're here,
don't just usikubali tu kugrow spiritually, jaribu pia kugrow kimfuko na pia mentally, changamka na ufocus. If sikumsikiza sababu pia working with him is unajipataga tabs 50 zimefunguka at once. And I'm happy because amenifanya nikuwe vile niko. Kuongea ukweli sitasema ati ni wazazi wangu mimi wamenilea soft life. Wewe usiumie, unataka nini pewa. Lakini wakati aliniona, aliniambia wewe hii lazima itokee. And I'm happy, and every day when I see myself, I'm happy for who I am becoming through him. Hata Oscar wanajua, ninawambiaga it's by you pushing me imefanya nikuwe vile niko. So as we are talking, the region yenye niko, hakuna event inafanywa kama siko kwa program. Hakuna event inafanywa kama si mimi nimekuwa upande wa logistics. Kirinyaga mzima wanajua. Either ikuwe ni account, either ikuwe ni he can attest. And that's why aliniambia wewe, we are moving. And the move we are going to move, it's not just a move, it's a movement. And Mfalme wa Amani, it's not a name. For those who think maybe it's a name, it's not a name. It's an impact giving society. It's a program ina brings impact to a society. Sawa sawa. So ukiwa hapo usikie Mfalme wa Amani wako na something ambao don't usifikiria ati kuna kitu ati maybe unaitishwa kubwa ati inasaidia. Ni just tusaidie the less fortunate in the society. Sindio? With that, Mungu ataendelea kutufungulia milango. Na haijafunguka bado. It's just about to go down. Sawa sawa? Thank you so much. So in case muone tumechomoka, we were requesting sawa sawa. Yeah. Thank you. Jamaa hata maneno imekataa kutoka. You know this guy when he came to me, alikuja kama amevaa koti ingine, alikuwa na hatwagi kukiwa na jua na kukiwa na baridi. Zile koti zinavaliwa kwa Russia. Zile zinakaa gunia. Ilikuwa inafika huko. Sasa mpaka watu walikuwa na mwogopa, anabebanga panga, anabebanga rungu, anabebanga nini. But there is one thing I saw in him. He is somebody who is talented. Lakini alikuwa mtoto ya mama. Alikuwa amelelewa na mama yake. Mtoto ya Serarak. So what I decided to become rough on him. Alikuwa analia kila siku. Unaona mwili kama hiyo, alikuwa kiminona kidogo. Alikuwa analia kila siku. Alikuwa amenichukia yake mwisho. Lakini sasa nilikuja siku moja nikamtesa tu, nikampatia vitu zangu zote worth 2.5 million. Aende akahubiri nazo. Na mimi nikazima simu na nikatoroka. Tulikutana naye Made kumuuliza vitu zangu ziko wapi. Kama amelia, ameteseka, baba yake na mama yake wakamuona kwa TV. Wakaamini ako na uwezo. Mwambie mwenzako uko na uwezo. So, when I speak to you, I speak to you from what I know. Nikikwambia these things will happen, it's because I know what I know. Na ndio naonanga sibeberesagi mtu. Hello. Frozi alikuwa hapa, Frozi kuja. Frozi ni mwingine tulianza na wao hapa. Frozi nikamwambia tutoke barabara. Akatoroka kidogo. Sasa ndio huyu tena. Amekuwa ameblessiwa. Si unaona nikamsiana kamurebo. Ulipata mtu. Wewe. Ulipata ama tukutafutie. Bado wewe ni jensi. Umezeeka sasa wewe jensi. Sasa huyu ni Flozini mwingine nimelea wapi?
and tumefanya crusade na wao and it was good. Wale ambao tulikuwa tunafanya crusade na wao walikuwa askari wa GSU. Siku ile tulifanya crusade ya Githurai. That very day nikasikia wamechukuliwa, Ruto amewachukua. Amewapeleka Haiti. Bado wako Haiti ama wamerudi? Hawajarudi. Ati ndio tusifanye crusade. Anyway, kaa chini wewe ukwenda Haiti. Thank you. Huyu Robert, you see this guy. Akikuja kwangu alikuwa watchman kule Mukuru kwa Ruben. Bwana Yesu asifiwe sana. But now he is what? He is what? A CEO. Hallelujah. He was a watchman. Na akiwa watchman nilimpeleka Serena kumutesa tu. Sasa una imagine watchman wanakaa na ule Diolego, anaona Olego pale, akaona Olelengu pale, akaona ni nani mwingine alikuwa hapo? Wa Matangi, na ukasalimia wa Matangi. Unaona watchman akisalimia wa Matangi. Na nikamwambia you will become like them. But he never believed me. Bwana Yesu asifiwe sana. And God is going to lift you more. Hallelujah. Yes, you may sit down. For you, nataka to launch pamoja. Sijamalizana na wewe. Nataka to launch event moja Nyeri ya amani. Mfalme wa amani Nyeri, kule kwa hiyo kiwanja ya Nyeri. Tuanzie amani, kutoka hapo ni kulaunch uzunguke Kenya mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. So wale mnajiona ni kama mko very important into my life, go talk to these guys. Huyu hata nilifukuza. Huyu akaenda mama, akaenda akaongea na mama yake akapigia karo. Na hiyo upuzi hiyo karo uachane nayo. Wacha huruma. Wewe mwenyewe sikuwagi na huruma na wewe. Wacha kusikilia watu huruma. Ukiona mtu amefinywa kuna reason. Because mimi nimekuwa nikiwa chokora. I was a chokora. Kuna baba yangu hakunilea, mama yangu hakunilea. Mimi nimekuwa nikiwa chokora. Hapo mnaniona nimefika, nilikuwa navuta guru. Hapa OTC, hapa si uko hapa OTC. Hapo chini. Hapo ndio nilikuwa nabeba na hicho hii ya Wajiro hapa. Tulikuwa tunachota mafi na mkono, tunasimama hapo, unaitisha pesa na zinatoka. Ni njia mingi za kutafuta pesa. Sio ati lazima uende uajiriwe. Unaweza unatumia tu njia ile iko karibu na wewe. Unachota mafi na unakaa hivi. Watu wanakupatia pesa. Hata uabii watoe, wanatoa akikupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. And we lived. Mimi nimewekwa tairi pale kwa sababu nilikopora mama mwingine hapo pesa. Nikawekwa tairi because of 200 shilling. Wakati nimeenda kuweka kiberiti hivi, mama akasema msimchome, sitaki damu yake. I want to tell you, even if they plan to finish you, there is somebody God will send to rescue you. Na sio hawa peke yake, ni wengi. There are so many people that have gone through my hand. And it's not because I'm very special, but kuna kitu Mungu aliweka ndani yangu, lazima itoke. Sasa wewe una marigotu wako, ati wewe katika kwa lia huru. Sasa leo tunafanya, tutachukua dakika 40 alafu mchomoke. Mama mmechelewa sana. Simuko sawa? Ndio mlia kadhali. Mwambie mwenzako rebuilding walls. Kujenga ukuta. Ukuta uliobomolewa. Maana hawa ni kuta zilizokuwa zimebomolewa. Lakini kuna kitu kilijengeka ndani yao ambacho hawakuwa nacho. Niongezee kidogo, niongezee. Abia ule msee, pandisha kidogo. Kuna kitu ambacho uko nacho ndani yako lakini kilibomolewa wakati ulizaliwa. Kilibomolewa wakati ulianza kazi. Kilibomolewa wakati ulikuja Nairobi. Kilibomolewa wakati watu walianza kujua your potential. Kuna kitu ambacho ulikuwa nacho lakini kikaangushwa, sio kwa sababu kilipaswa kuangushwa, lakini kuna watu walikuwa na wivu na wewe. Na hicho kitu kikaondolewa. You need a person in your life. Unahitaji mtu mmoja peke yake katika maisha yako akuje aseme Ruben na uishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ruben walikuwa wanakufa. Walikuwa wanakufa wakiwa wachanga. Premature death. Kuna vision ya mtu ilimalizwa hapa. Kuna maisha ya mtu yaliangamika.
Because somebody somewhere alipanga kukumaliza. Somebody somewhere alipanga kumaliza kilicho ndani yako. But there is God in heaven. He will send you that one man. He will send you that one woman. He will send you somebody ambaye atakuja kwambie hautakufa, utaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilikuwa nawaambia hawa kanisa tutakuwa na kanisa kubwa, tulikuwa na kanisa kadogo ka watu 20, na hawa watu 20 akina Koki, na Koki ni sumbua. Nancy Kehu ni subua. Na Karo ni subua. Yaani watu 20 lakini watu wawili ndio wazuri. Sasa nilikuwa na hawa nao ni wavutaji wa bangi. Na akina Buju, na nani na Otodi. Crazy people. Hawa ni wa mama crazy people. Hawa ni wanaume crazy people. Ambao hamuelewani hata kidogo. Unawambia kitu wanakuangalia Sasa hiyo amevuta bagi, anaona dunia ikienda hivi. Hapa kuna muuliza unaona kinyemelea hivi. Kuna siku nilikutana na Buju akinyemelea. Nikamuuliza nini unanyemelea? Akaniambia si wewe uone mashimu, wewe uone dunia na nikamuuliza iko wapi mashimu? Na ako kwa flow kama hii, namuuliza mashimu iko dadi na wewe uonangi kwani umezeeka? Nikamwambia nini wewe? Nikamwambia kaa chini. Kumbe ni maji alikunywa moto. Buju alikuwa anakunywa ile dawa inaitwa kichuri. Kichuri hauhitaji tena kuikunywa tena, unahitaji tu kukunywa maji moto, inafufuka. Na kajamaa mko nako kana meza tu maji, na unaona kanaweza kakichange pole, kakabadilika mpaka kakanikodolea jicho. Alafu kakavuruta chuma ingine hapo chini. Nilirudi nyuma pole kwa sababu niliona huyu jamaa anataka kuniekelea kichwa. But I had to walk with them because I knew I was a chokora. Nilijua nilikuwa mtu ambaye hafai, mtu ambaye alikuwa nawekwa kwa tairi, mtu ambaye alikuwa akufe, lakini kuna mtu alisimama na mimi na akaniambia una uwezo, akaniambia unaweza kwenda mbali, akaniambia unaweza kufaulu, akaniambia unaweza kusimama. Na ndio kwa maana nimesimama mbele yako kukuambia unaweza kusimama, una uwezo. There is potential. There is power in you. Hawezi kushindwa. Hapana. Hata watu wakikuambia sitapatikana, mwambie wengine watapatikana. Mwambie watu wakikuja wakwambie I'm not available for you, mwambie it is you who is not available for me. Somebody else is available for me. Wachana na yeye, nenda kwa huyo mwingine. Ukiona watu wamekuondoka, wachana na wao, nenda kwa wengine. Ukiona watu wamekuruka, wachana na wao, nenda kwa wengine. Kuna mtu amekungoja, kuna mtu anakungoja mahali. Wachana na ndoleka. Tigana na ndoleka siado. Na dukana rwako ne dureka. Dukana rwale kiroda kiada. Usiwahi kubali ati ukue na alisas kwa sababu ya dureka. There is somebody positioned and stationed for you, waiting for you to make just a step. There is somebody that you are born for. Hallelujah. There is somebody who was born for you, and there is somebody you are born for. Yes. Kuna mtu lazima anaongojea tu mkono wako. Hivi anaongojea tu mkono wako, just that hand, not money, si pesa, si kushikiliwa, si kusaidiwa, si kufanywa chochote. That hand. Nilikupatia pesa ngapi wewe? Pesa shilingi ndako na ile. Nilikupatia mashine tu wewe. Kuna pesa nilikupatia? No. Nilijua huyu acha na ujiga, kinanganga kinakaa hapa kinangojea nikipatie chakula. Nilimwambia mimi si baba yako na mimi si mama yako. Jembe ndio hiyo chukua. Mashine diso hizo. Akaenda kuwekelea kwa mkokoteni. Nikamuuliza, do you know the value of my equipment? Nikiki uregelera mkokoteni igoro. Wenda kioko kiega. Ati bradi hatuna pesa, nenda uibe finya mtu pale chini. Uibe. Mashini yangu isiekelewe juu ya mkokoteni. Jamaa wakaenda kudiscuss hapo. Wakasema nakunywa, akasema ulisema nakunywa glasi ya wine. Because walishindwa kunielewa. Because unaambia mtu hana pesa na unajua hana pesa, unamwambia usiwekelee mashini yangu juu ya mkokoteni. You can see, usiangalie hapo. Nini unataka? Huku acha hizi vitu. Angalia, simama tu angalie.
Zile tulikuwa nazo zilikuwa za 5 million. Sasa niko na za 10 million. Na nitakupatia uende nazo na nitasema tu simu the same. Nyone kanwage ile kioko. Tunataka kuzungumzia kuhusu story ya mtu anaitwa Manase. Manase ni mtoto wa Hezekia. Na Hezekia ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hezekia alikuwa mfalme, alimdhamaki. Na alikuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Akazaa mtoto anaitwa Manase. Hezekia alitumika pakubwa kujenga madhabahu ya Mungu na kujenga nchi ambayo ilikuwa na Mungu, na akasimamisha watu wote wakasimama. Hivyo mnaona nikifanya hivyo ndivyo Hezekia alikuwa anafanya. Kumbe kuna fufuri wangu Hezekia mwingine. Hezekia huyu akikufa, kuna kuja Hezekia mwingine, anapanda kwenye milima, anapanda kwenye dunia mzima, akienda akiinua madhabahu ya Mungu na kubomoa ya shetani. Yes. Wakati tumeenda mlima, tumepanda mlima tu, bado kuna safari nyingine ya kupanda mlima. Wale mtakosa kwenda kwa mlima, sio lazima muende. Na iko mudo gwetoroda toginyo die mlima. Na toginyo to support, sio lazima, lakini kasi ya Mungu itafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Manase ni mtoto mtukutu, akalelewa vizuri na baba yake. Baba yake akajenga makanisa, akajenga madhabahu, akainua serikali, akainua mipango yote mizuri, akatengeneza nchi ikakuwa sawa, akatengeneza kila kitu, watu wakarudi kwa Mungu. Lakini wakati Manase alikuwa kiongozi, alibadilisha kila kitu. Akabomoa madhabahu ya baba yake, akabomoa kila kitu, na akainua madhabahu ya shetani. Mahali popote alienda, aliinua madhabahu ya shetani. Kuna watu katika maisha, kuna mtu katika maisha yake amepokonywa hatima yake, amepokonywa madhabahu yake, amepokonywa njia zake. Maana kuna Manase aliingia kwenye maisha yake. Kuna Manase alikuja kaharibu msingi mzuri. Maana wakati tulizaliwa kwenye misingi thabiti, misingi ya kiungu, but somebody somewhere, an agent of the devil, wakakuja wakakugeuza. Uliokejuli kama sasa ukiniuliza nilikuwa nafanya nini kwa Mugike. Mama yangu alikuwa wa kanisa, baba yangu alikuwa wa kanisa. Hakuna mtu kwetu hakuwa wa kanisa. Lakini mimi venye nilijikuta kwa Mugike, sijielewi. Na ninakuta ninaweka madhiokole. Unajua madhiokole ni nini? Nani anajua madhiokole? Ni nini inaitwa madhiokole? Rugu gani? Ile ya Kimasai imekaa hivi. Nilikuwa naweka hapa. Naweka panga njora hapa na buduki 3 hapa nyuma. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiingia dadora inajua kuna mtu ameingia. Lakini ukirudi kwa historia, kwetu hakuna mtu namna hiyo. Hakuna mtu aliye na sambuli kama hiyo. Hakuna mtu aliyekuwa mgaidi jambazi. Kenya mzima ilikuwa inasikia dola, mnahara nyinyi yote. Kuna siku nilisema wamama wasivae trosa na miniskirt. Mulivaa? Kenya mzima. Tulishika kama mama kamoja tu tukararua. Hapa na tukaweka kamera. Kama mama Kenya mzima mkatii. Lakini sasa walikuwa nauliza kamodokau noko. Noko. Bwana Yesu asifiwe. Ate kamodokau. Shosho. Kamodokau noko. Nwajigwa higwe. Ulikuwa unanisikia? Ulikuwa unanisikia? Wao ulikuwa wa Mugike, si ndio? Ulikuwa nasikia? Mimi ukasikia mimi ni wa Mugike. Ulinisikilia wapi? Hakuna mtu wa Mugike mwenye hakusikiliwa na mtu wa Mugike. Kama ulinisikia hata wewe ulikuwa Mugike. Bwana Yesu asifiwe sana. So unakuta vitu ambavyo vinafanyika kwenye maisha ya watu. Kuna mpango uliokuwa nao, lakini mpango ukageuzwa.
kuna msingi ulikutana nao mzuri, lakini kuna mtu alikuja akageuza ule msingi. Manase alipata msingi thabiti, akapata watu waliosimama vizuri, akapata inji iliyosimama vizuri, lakini kuna mtu, kuna kitu ambacho alipakuja akakigeuza. Watu wengi hapa tumegeuziwa maisha, tumegeuziwa njia zetu, zimeibiwa, hatima zetu zimeibiwa. Huyu jamaa alikuwa na akili hizo, lakini hakuwa na uwezo wa kuzitumia. Huyu jamaa akiwa watchman hakuwa anajua anaweza kuwa CEO. Now what happened? Did you go to school? Ulienda school nyingine kufundishwa? Si wao tu ndio walianza kukupandisha. Wao tu ndio walianza kumpandisha, wakamweka kwenye level yake, wakati alikutana na mtu aliyemzungumzia neno la kumsaidia. With the moment you meet that person, mtu atakaye kuzungumzia akwambie kutoka sasa maisha yako si kuteseka, maisha yako si kuangamia, maisha yako si kunyang'anywa, ni maisha yaliyobarikiwa. You need that person. You don't need money. Hauhitaji cheo, unahitaji just positive word. O kiugo kimwe tu. O kiugo tu kimwe. Keu no kio rafatara. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondu kuri andu akionohu mokire magithukia muturire waku. Kuri andu akionohu, kuna watu walikuja tu wakaharibu lineup yako, wakaharibu structure yako, wakaharibu njia zako. Yani wanakuanga tu wanataka kukuharibia. Wanakupeleka mpaka unapoteza vitu, wanakupeleka mpaka unanyang'anywa vitu, wanakupeleka mpaka unajikuta huko peke yako. But one thing nataka nikwambie, licha ya mambo haya yote, huyu Mungu bado amesimama. Huyu Mungu bado anakuchungulia. Mwambie mwenzako haukufi. Haukufi ati kwa sababu uko na kansa. Kansa sio kitu. Mungu ni mkubwa, anajua kuiangamiza. Si ati kwa sababu we ni masikini. Wakati nilikuwa mkuru kwa Ruben, and that is why I love mkuru kwa Ruben, because mkuru kwa Ruben ni altar ambayo nilifungulia maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mlango uliofungua maisha yangu. It doesn't matter, haijalishi uko chini kiwango gani. Haijalishi mipango yako iko chini, wamekudharau namna gani, wamekuchukia namna gani, utatembea na wao wakikuchukia, utatembea na wao wakikuchukia, wakikukemea, wakikufanyia maovu, wakikutesa, wakikuangamiza, wakiharibu kazi zako, lakini at the end of the day watakuja kusema, watakuona, wataona nyota iliyo ndani yako. Maana hakuna mtu aliye na uwezo wa kuzima nyota zako. Nobody. Gutire mundu ngihoria mwaki waku. You can never. Uramfatara mundu umwe tu akonyite guoko, akoigirire reri-ini yaku, kuma hau hangi ni gwitwara mundu etwaraga. Unajipeleka mwenyewe, hauhitaji kusukumwa, unahitaji kusimama tu, uwekelewe kwenye reli yako, uwekelewe kwa wacha nikwambie. Nikiwa ndani ya ndege, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa juu ya ndege unaonaga mkuru. Ndege ikishuka hapa. Sasa mimi nakaanga kwa dirisha ndio niangalie mkuru, na uliza, mkuru, unanikumbuka? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza mkuru? Na unadirikana. Najua pale mkuru, ile choza pale tulikuwa tumejeka na waduta. Hazina nikashimu tu kadogo, si karefu. Nikashimu ka 2 meters kwenda chini, alafu inajengwa inainuka juu kidogo. Alafu hiyo choo inajaa within 2 days. Sasa ikijaa within 2 days, ni kwenda kuchota hiyo mafi, unabeba na ndoo, unaenda mnamwaga huko chini ya mkuru kule kuna nini. Unaona kule chini tulikuwa tunabeba na ndoo hiyo mafi. Tunapeleka huko chini, maana hiyo ndio the only siwa ile inaitwa ile ya kutoa hanesaka. Sasa sisi ndio tulikuwa hanesaka. Unatoa hiyo mafi, unabeba, unapeleka paka chini, inateremka paka chini, unaenda unamwaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda unamwaga tena kesho, tena asubuhi na mapema, ama kukinyesha, wakati kunanyesha ndio tunaenda tena tunapata transport, easy transport ya bure. Unachota ukimwaga hapo, unachota ukimwaga, naye mvua inabeba. Lakini wakati wa kiakasi tulikuwa tunabeba paka chini, unaweka kwa ndoo, unafunika vizuri, ni kama maji, unaenda unamwaga kwa chini. Hapo ndio tumetoka. Mwathani agocwo. Kuu niko tumite. Ona ndoga mete hahari, kuu niko tumite. Wo urakira ati kuhurana na ministry yano ri, kuu niko nyumite. Utake imagine huranite na maiye, wewe. Nimebeba mafi,
nimebeba nikiwa jela na nikiwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji mtu tu mmoja ambaye ataingililia mvurugo uliowekwa katika maisha yako. Manase aliharibu system yote ya Mungu. Aliharibu system yote ya baba yake. Akaharibu, akapeleka watu kuabudu shetani. There is a God in heaven. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi watakupiga mpaka wapi, wewe vumilia. Wakikugonga ngumi vumilia, lakini ukimpata position ya kumgonga, gonga vizuri, na usimugonge umwache, mugonge umumalize. Maana akienda kujipanga atajipanga, atakujia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku tulikuwa hapo City Stadium, tukakuja kuchotwa kwa sababu ya kukosa rent. Mukionage ruta ido ciakwa si huthiro ni andu a Ngai, nikitoa sio kulinga. I know where God has brought me from. Tulikuwa tumeshindwa kulipa rent, tukatumiwa maauctioneer. Sema maauctioneer. Sijui kama mnaelewa maauctioneer. Na mimi sikuwa, sasa hiyo nilikuwa kwa mlima. Nilikuwa nimeenda kuomba. Huyu jamaa akanipigia simu akaniambia maauctioneer wamekuja. Nikamuuliza tumieni akili yenu. Tumia nini? Tumieni akili yenu. Ati wanakuja kuchota. Nikaambia basi kama watachota na nyinyi mchotwe. Halo. Huyu sasa wakiwa na utondi wakaulisana na Masai pale wakaulisana, tufanye nini? Wakanipigia tena simu, nikauliza msinipigie simu, hiyo ujinga sitaki. By the time nimaliza simu kusema ujinga sitaki, maauctioneer walikuwa wanatembelea juu ya hewa. Walikuwa wamebeba wakitembelea juu ya hewa. Wakauliza kwani hizi kanisa? Wakaulizwa kwani mlikuwa mmekuja kuchukua vitu za Mungu? Mungu wako na maaskari, Mungu wako na jeshi, Mungu anapiganianga vitu zake. Kuna mtu atakupigania, kuna mtu atakutetea, kuna mtu. Yes! Niliambiwa na Ochimeni pale, Otondi alikuwa hapo, ni jamaa Mukisii. Alipita na ule sasa alikuwa ndio kiongozi wa maauctioneer. Alipita na yeye. Ndigokwera kule anyitete. Katapiga hiyo hau. Wakati nilisikia jeshi imefanya kazi, nikapigia Radio Road. Nikamuuliza umeamua tupite hiyo njia? Akaniambia kwani kumefanyika nini? Radio alistuka. Lakini alistuka yani ni unafiki. Alikuwa anajua yeye kwa sababu ndiye alitumana. Nikamuuliza, akaniuliza kwani kumefanyika nini? Nikamwambia pigia auctioneer simu akwambie report. Sasa unajua umeshinda. Nikamwambia pigia auctioneer simu. Akaniuliza kwani auctioneer walikuja? Hapana, wewe wapige, si unawajua. Si wewe ndio walipatia barua. But the question nataka niulize ni moja tu. Hawa watu walikuwa na listi ya vitu zetu zote. You can imagine this. Hawa watu walikuwa na listi ya vitu zetu zote. Hata vile zile hazikuwa open, hata zile zilikuwa za store, walikuwa na listi. Question ikakuwa ni nani aliwaonyesha listi ya vitu zetu? Kuna watu wanaitangwa the household enemies. Mwambie mwenzako leo, the household enemy kutoka leo hautawasikia tena, hautawasikia. Maana those are the dangerous people. Hawa ndio wamemaliza mahuduma, hawa ndio wamemaliza familia, hawa ndio wachawi, hawa ndio walogi. The household enemies. Mzazi wako alikwambia usiende kufanya hiyo kitu yako kwa sababu hauwezi. That is a household enemy. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzazi wangu aliposikia ninaenda kuhubiri, akaniuliza swali. Ole uraumira kwa mugike nuko hata kuhujia, no guthikiriria. Huyo ni mzazi wangu. Badala niambie go, kumbe the household enemy. Yu anaanzanga kwako, anaanzanga kwa miguu yako, anaanzanga kwa plani yako. Aliyeharibu kazi ya Hezekia ni Manase mtoto wake. Jiulize ni nani anaharibingi kazi yako? Household enemy. Maadui ambao wako karibu na wewe.
The moment you defeat the household enemy, the moment you defeat the naysayers, the moment you defeat hawa watu ambao wanakuinukianga, hawa hakuonangi wewe kama unafaa, hawa hakuonangi kama unaenda mahali, the day you defeat them, you see your destiny pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka encourage mtu mmoja hapa. Kuna kitu kimefanyika siku ya leo. Siku ya leo ni siku ya 5 ya mwezi wa 10. Sijui kama mnanielewa. Leo ndio siku ile inafanywa fixing ya maneno yako. Hii ndio siku ile inafanywa fixing. Hii ndio siku Mungu anafanya destiny. Hii ndio siku maisha yako yanabadilishwa. Hii ndio siku, angalia hawa jamaa siku waita. Hawa wazee wamejilete. Flozi hakuwa hapa. Hawa wamevaa. Hawa wamekoja. God is doing something. Kuna kitu kimefanyika katika maisha yetu. Maana in the spiritual realm tumehama kutoka 3D tumeenda 5D. Na imewekewa muhuri hapa. Mwezi wa 9, wacheni kwa wale wamjui, mwezi wa 9 ndio mwezi wa pekee katika kalenda kutoka na 1748 ambao kumewahi kuwa na 9 mara 3 kwa mwezi. Sio kama mnaelewa. Mwanyi takedo hauli ni wa float. Gora kwa ikara ya useti hiyo. Unaelewa kitu hapa? Umeelewa nini? Mwezi wa 9 hii tumepita. Ndio ilikuwa na nini? Mara ngapi? Nipatie ya kwanza. Tarehe gani? Mwezi wa 9. 9 ya 3. 9 ya 3 2025. Unganisha zote zinakuwa 9. 9 ya pili ilikuwa tarehe gani? Tarehe 18 mwezi wa 9 2025. Add 1 plus 8 and 9, add 20 plus 25 inakuja 9. Ya 3 ilikuja lini? 27 of September 2025. 2 plus 7 9 and another 9. Umenielewa? This was a prophetic month that was shifting mankind from 3D to 5D. That your life will never be the same again. And the level of your thinking, the level of your doing things, haitabadilika tena. Maana umeinuliwa kiwango. Watu wote watakuona ukishine. Acha nikwambie, hata wakikuta ukikula mafi watakula mafi. Ona magigokora ugekuru mogu na ni mathina marakoria, utaona watu wote wakikuruma kama wewe. Because what God has installed in you from today, siku hii ya Jumapili, tarehe 5 mwezi wa 10, hakuna adui. Sema hakuna. Hakuna adui. Hakuna adui mwenye ana uwezo dunia hii, hata kule mbinguni, mwenye atakuweza. Na waje niwaambie maadui wangu. Maadui wangu, sema itikeni, maadui wangu. Muitike, maadui wangu. Itika na nguvu, maadui wangu. Yes, nisikilize na mnisikilize vizuri. Tadhikirerie iwega. The door you are about to see from today, you've never seen him on earth. Yule dora, wachana ule dora mugeke. Dora mwingine amezaliwa leo. Na kitu mtaona dunia hii hamjai kuona. Wacha hiyo mehemehe mnakuaga nayo. Sasa hivi mtakuwa na mahamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Second Chronicles chapter number 33 from 13. I'm so excited. Very excited. He prayed to you. Second Chronicles chapter number 33 verse 13. He prayed to him, and God was moved by his entreaty and heard his plea and brought him again to Jerusalem into his kingdom. That once after we have prayed and God has heard our plea, God has brought us back to the kingdom.
Now we are no longer the people ambao mlikuwa mnasema tumutu tukifanya-fanya, kamutu kakifanya-fanya. God has taken us to another level of your life. You are no longer going to be the same again. Why? After realizing that you have a potential, after realizing that you are a conqueror, after realizing that you are a winner, you don't need people to back you up. You needed God only to back you up. The moment you realize that, ati sikuhitaji hawa watu, sikuhitaji nini, nilihitaji Mungu peke yake. That God, he will prosper you. Whatever kitu chochote ambacho kilikuwa kimepotea, chochote ambacho walikuwa wameficha, chochote ambacho walikuwa wamesema wamekunyaganya, chochote ambacho kiliibiwa, iwe ni mtoto wako alipelekwa kwa banki, iwe ni mtoto wako alipelekwa kwa chang'aa, iwe ni mtoto wako alipelekwa kwa madawa, iwe ni mtoto wako aliibiwa akapelekwa kwa wakora, nataka nikwambie, chochote walichokifanya kwako leo kimebadilishwa, leo kimegeuzwa. Hautakuwa hivyo tena, hautakuwa hivyo tena. It doesn't matter. Haijalishi walikuita nani. Joeli, ndio tunatuleta wewe mwishi. Muthi umona gadukata ya Ngai. Huyu mtu alikuwa mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa ndio umekaa pale. Tunamwachia hizi vitu zote, haibi. Kabuju kako wapi? Kamekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. I want to assure you today, kutoka leo, nataka kuwa prophetic leo. Sema professor. Hiyo kitu nisiwahi sikia tena hapa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi mami, miaka yako iliyoliwa na tunundu. Na nini nyingine? Na mandumandu. Na nini nyingine? Na nzige. Chochote ambacho chako kililiwa, nataka nikwambie, kutoka leo unaenda kukipokea chochote walichoiba. Walikupangia umalizike, ati walikuwa na hasira. Hebu cheka kidogo, ati walikuwa na hasira, wakakubomoa, wakaacha kama umeanguka, wakaacha kama unakufa, wakaacha kama unaenda kuisha. Ate ne todhari damuti kage ikia todhari hivi mpaka wanarusha todhari, venye ulirusha todhari. Nataka nikwambie, wakirudi watakuta giant ikitembea. Watakuta giant ikitembea. Panga hiyo kitu ya Nyeri, umesikia? Upage hiyo kitu on finance. Ndio mtaona Mungu. Tulianza kuongelea mambo ya madhabahu ya Mount Kenya. Ni nani haongelei sasa? Nimeona TikTok zote zikisema Mount Kenya. Niliona kila mtu akiongea, mpaka Obama, nani anaitwa Trump anaongelea, mpaka mtu anaitwa Putin ameongelea, akasema kuna madhabahu iliyo Kenya. You don't need to be right with the people. You need to be right with God. Whatever you are speaking, speak with authority. Hauhitaji watu wakusaidie kuongea, hauhitaji watu wakuelewe, hauhitaji watu wakujue, hauhitaji jina kubwa, unahitaji kuongea mambo Mungu anakupatia. And nobody will be able to haisha kadegeta na mwirikiri. Unanionaga maju? Unafirigi aje? Igwa kati. Una mokatoroka. Passport yako ego korohiana. Tayuma doro ine. Nimehori. Uko na passport? Ama hata una kitambulisho? Wewe si umsaidie kutafuta kitambulisho? Wewe mami, no yana passport na ibade Kenya ngima. Umuone, umupatafutie passport. Huyu ndio mkubwa, huyu ndio apatia naka. Yes. You are in good hands. Wewe uko na passport? Uko nayo? Passport. Si pika picha. Naongelea kitabu ya blue. Na wewe? Uone ule mama. Na wewe? Uko sawa? The next journey tunaenda America, tunaenda na nyinyi.
Gutire kindu kimurio ta wonete ciana ciaku. No kona matiathinikanire. Ni marathimirwo. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm so delighted to see them. Baka ile mahubiri nilikuwa kuhubiri ilifutika because I can see Flozi venye amevaa. Look at this girl venye yako mrebo. Umokoja kumuhura. Uwezi pigika. Umewekwa siri. Huyu jamaa tarogama. Kai. Weta kwate. Mwadhi hao ndio walikuwa wananipeanga chakula. Wakiwa na mtu anaitwa Madhai. Huyu jamaa walikuwa naenda kwa banki pale Equity 4 ways. Anaingia anaambia manager mpatia huyu 70,000. Sasa Mwadhi analalaka kwa mutaro ama kwa bar. Ni kweli? Ndari nyumba Mwadhi urona ha. Ageruta kirato giki giake uguo. Wonaga tare. Dira lishajagia rimwe. Mwadhi yagosha. But one thing nataka nikwambie Mwadhi. Najua huku amini naweza kuhubiri. Na mwajiraga ndiko tire kondo ndirathie. Ngai ucio wakurugametie hingo yo ni gukurugamia ringi. Huyu ndio mtu wa kwanza katika maisha yangu kwenda naye kwa banki. Hata haendi kwa counter. Haandiki check. Anaambia manager negero shogiri 70 na anatoka. Manager unaona anavujika mguu akitafuta mahali zinakuja. Unapatiwa unatoka. Sasa analala kwa bar. Nuo dhabagia bar nigetho nege akuria. So when I'm talking to you on these issues, siongei kwa sababu nalinga. Wakati mnaona naita wazee kama hawa na wapatia chakula wakule, sio kulinga. Wakati nakuita nikwambia tutembee safari, I know where I am going. I know the reason for doing this. Najua kuna watu walinisaidia katika maisha yangu. Wakati nilikuwa chokora, kuna watu ambao walikuja. Nakumbuka pale Masimba Kayole, nilikuwa nimeenda kwa hizo makioski zilikuwa hapo. Nilikuwa nimeenda kungojea watu wakikula ile chakula inatupwa hapo nje. Niokote niende nikachukue. Nikakule. Ule mwenye baa hiyo hoteli alikuja kanipiga teke ya tumbo nikaanguka. Nikiokota hiyo chakula. Akasema chakula hiyo ni ya nguruwe sio yangu. Alinipiga takataka chakula ambayo imetupwa. Nikapigwa teke mpaka ubavu hata wa leo. Nasikianga maumivu this upande walinigonga. But this God. Na nilipotoka hapo nilienda kwa karatasi yangu. Nyumba yangu ya karatasi. Pale chini nikaenda kulala. Sikuwa nimekula chakula jana. Sikuwa nimekula na nimepigwa na ni asubuhi. Nikatoka hapo nikilia. Sijui ni nini. Nikavuta guru yangu, nikavuta ndio nilale. Na nikalala nikitamania sitaamuka. But God had a different fashion. Siku hiyo ndio tulijuana na ule mtu mwizi alikuwa anaitwa Wanogo. Kumbe Wanogo walikuwa wamekubiswa na polisi. Wakatorokea pande hiyo ndio wavuke waende upande ya utawala. Walipofika wakawacha bagi, wakaangusha bagi yao. Ndio wapate nguvu ya kutoroka. Polisi walikuwa kagalia wamevuka upande ule mwingine. Hiyo kwale iko hapo chini. Mimi waliagusa bagi. Hiyo bagi nikaenda kuokota tukiwa na vijana wengine. Ilikuwa na shilingi 3,000,000. And that is the time my life started changing. Ndio nilishika tu pesa. Tukagawana na hao wengine kwa sababu nilikuwa mdosi nikachukua 1,000,000. Wale wahutia 1,000,000. Wewe chokora. Nikashika 1,000,000. Kuna mtu atatumwa kwa maisha yako. Kuna mtu hari mundu uratumwo, hari mundu ijalishi magukurigatia. Nilikuwa nimepigwa kichapo cha umbwa, nilikuwa nimegongwa mpaka saa hii today nasikianga maumivu pale niligongwa. But that did not stop me from becoming. Haikunisimamisha, haikunizuia. Mateso niliyopata haikunizuia. Kulala kwa nyumba ya makaratasi haikunizuia. Kuna kitu kimoja Mungu alikuwa ameniweka ndani yangu. Kwa sababu wakati huo mimi peke yangu kati ya machokora, ndio mimi peke yangu nilikuwa nimejenga nyumba ya karatasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna kitu Mungu anaangaliaga kienda kubariki mtu. Kuna kitu Mungu anaangalianga. Nilikuwa na guru yangu, lakini nilikuwa nimejenga kanyumba ka bedroom 2 kama karatasi.
Na Mungu akaona huyu mtu ni investor, lazima nitampatia nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini uko nacho? Elisha akauliza, ni nini uko nacho? Nikiwi nakio. Ni nini uko nacho? Hebu niambie, uturagio kanwa gaku gaturaga juko, hizo ndizo utaachiliwa. Hiyo ndio neema utaachiliwa. Kama kwa mdomo yako ni juko, kupiga watu, kungoa watu, kuangusha watu, that is what will happen to you. You will be brought down. At the end of the day, utawekwa chini. Mungu aliniangalia akaona nimejenga nyumba ya makaton na karatasi ya nylon. Roof ilikuwa karatasi ya nylon. Upande huko nilikuwa nimeweka curtain. Na kitanda yangu ilikuwa mzuri, maana nilikuwa nimetandika, nimeinua na mawe vizuri, alafu nimeweka katoni mzuri, alafu nilikuwa nina blanketi 3 nilikuwa nimeiba. Nilikuta mtu ameanika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuta mtu ameanika. Mimi nikachukua because I needed. Urane katodo nikonogetie. Nikabeba blanketi 3 na dufe mzuri, nikaenda nayo. Dufe nikatandika mzuri. Sikuwa najua dufe inakujaka juu. Nilifikiria ni ya chini. Sasa nikatandika chini. Alafu nikaekelea blanketi juu, nikajifunika, nikasikia mzuri. Kutoka hapo nikaandika security wa kuchuka nyumba yangu. Nikaacha chokora moja security wa kuchuka nini? Nyumba yangu. God looks at those things. Those small things you are doing when you are without, he is looking at them. Don't worry. Mungu anaangalia wakati haukuwa nayo. Anaangalia ulikuwa na bidii gani? Ulikuwa nafanya tu vitu gani? Nikiwa jera. Deko. Nikiwa jera. Mungu alinipatia akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Moi alikuwa amesema ninyongwe. Hukumu ikatolewa na mshorule, nikasemekana ninyongwe. Na kusemekana ninyongwe. Tukajaribu kufanya apili, kusemekana ninyongwe. Tukaenda high court, tukasemekana ninyongwe. Tukaenda Kenya court, nikasemekana ninyongwe. Nikaenda mpaka kwa Moi, tukaandika barua nisipate presidential pardon, wakasemekana ninyongwe. Zote zikakataa. Nikiwa ndani, nikiwa ready kukufa, Mungu akanipatia idea. Akaniambia nitakujengea nyumba ukiwa ndani. When you belong to God, because alikumbuka nikiwa chokora, nilikuwa na bidii ya kuishi maisha mazuri. Hata kama nilikuwa naiba, ni bidii. Aya nego. Gaide detekegota. Asha niaroraga hakiri, uratumira hakiri. Yes. Mungu anaangaliaga ile akili alikupatia unaitumia namna gani. Lakini siwabii mkaibe. Yes. Maana nilikuwa nabebaka buduki 2. Na hiyo buduki lazima ilikuwa inaleta chakula. Wewe mzuri ulikuwa nakuja una. Mungu anaangaliaga akili. Usikaa ati hapa maombi mingi. Maombi kuomba kutoka asubuhi mpaka jioni. Maombi wachana, maombi ni ujiga. Usho ni ulimo. Omba dakika 5, fanya kazi dakika hiyo nyingine. God is looking at what you anasema, I will bless the work of your hands. Your mouth is for prophesying. Akamshika Jeremia, akamuguza mdomo wake, akatoa maneno ya Jeremia, akaweka maneno ya Mungu. Mungu akamwambia mahali popote nitakutuma ukaseme utasema. That is the work of the mouth, to say. Akamwambia Joshua, mahali popote utakanyagisha miguu yako utamiliki. Mahali tu miguu ni ya kumiliki. Miguu ni ya kumiliki. Ukikanyagisha miguu mahali unamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello. Naye Mungu akasema nitabariki nini? Kazi ya mikono yako. Wewe enda utafute shuka ujifunge kuja hapa. Funga basi. Enda ufunge kwanza. Hiyo maneno sitaki, nilisema hatutaki. Mtu hapa na kaguo kafupi. Usiwahi kukanyaga hapa tena. Mnasikia? Nitakurarua. Hiyo guo nitaikata na makasi, nimenunua makasi, nitaifanya tuone hiyo kitu ulikuwa nataka tuone vizuri. Usinilete. Edeni mkasema hiyo ni dola, ni kanisa ya Mugeke. Endo tengeneza yako. Kwenda tengeneza yako. No ukototigo ikarogwa ati moikara haha mukaekaga oguo. Gehujaga udo nani unenda hali kihujoine. Wahigorera nduka oguo gacothereria gaja gothioma itauma gothioma.
utakuta umeanza kudhioma kataraba katarare, na jicho inakataa kwa sababu jicho na hii jicho ni mbaya. Hii jicho ni mbaya. Ikiona mara ya kwanza lazima itarudia hapo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello. And this is what we must do. Tufundishane mambo ya ukweli. Ama namna gani? Akasema nitabariki kazi ya nini? Ya mikono. Sasa unakuja hapa Kandaraba. Rokondololololo. kutoka asubuhi mpaka jioni. Ukiteremka nyumbani unakuta radio amefunga nyumba. Sasa weka hiyo kwa kufuli. Uone kama kufuli itafunguka. Fanya kazi, mwambie mwenzako fanya kazi. Maombi baadaye. Maombi tunaombaga usiku. Hata Yesu alikuwa naomba usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha hiyo puzi ya kusida hapa tende. Koleto mahoya ine. Dukatayaga hii. Koleto mahoya ine. Leo ndiracoka ngiuma mahoya ine ndirakora nyumba nĩ hingirwo. Rĩu ndĩraria mwathani karĩkĩ. Mwathani aranjĩra ndiwone ndũra. Tathiwĩra mwathani ũcio atĩrĩrĩ. Ndũra nĩ arega. Ngethi kuruta wĩra ndamenyaga nĩ kũrĩ mwathani. Nilikuwa najua kuna Mungu. Nikienda kufanya kazi, nikibeba bunduki, nilienda nikijua kuna Mungu. Nikiwa kamite, Mungu akanipatia akili. Nataka kuzungumzia mambo ya akili. Sema akili. Mungu akanipatia akili. Wakati huo nangojea kunyongwa, nikaambia mpaka mawakili wangu, nikaambia mimi sikufi na wacheni kunitetea tena. Wakaniambia hapana, tuweke apili. Nikamwambia no, tumefika kwa president, tumefika mwisho. Sasa wacha tufanye apili kwingine. Mimi sikuwa najua mambo ya Yesu. Mimi nilikuwa mwongeke. Yesu kwangu alikuwa mwizi. Keheke ya Maria. Yeah? Muithira muno na keinia mutwe. Naona keinia mutwe tondu riu raja kwaria rugere amendete. Mimi Yesu kwangu alikuwa mwizi. Alikuwa kehe. Kitu ambacho huwezi kutaka kutamania hata kuitanishwa nacho. So mimi nikiwa jera, wakati niliambiwa sasa nitahukumiwa, kuna kajamaa kanaitwa Jogona kale kananyongaga watu. Kalikuja kakaniambia, "Waraike. Sasa umesikia hukumu imetoka. Mashini lazima ukutane nayo." Nikamwambia takataka, mimi sikufi ubwa hii. Kuna maneno lazima uweke kwenye kinywa chako. Nikamwambia jamaa, takataka umbwa hii, mimi sikufi. Akasema, umefundishwa na wokovu. Mimi ni wa Yesu. Mimi sikujua. Nikakumbuka nikasema, aya, ni ushuhuda ngade wake. Nikashaka nikajiuliza, ati mimi ni wa nani? Nikajiuliza, kwani ni nani huyo nimetaja? Lakini kumbuka nilitaja, maana mdomo umefekwa maneno. Mungu alitoa maneno ya Mungeke, akatoa Mungeke ndani yangu, akasema sema mimi ni wa Yesu na nitakuachilia. Kumbe nikasema mimi ni wa Yesu, nikaambia Jogona na nikamwambia sikufi. Bwana Yesu asifiwe sana. That very day wakati nilisema mimi ni wa Yesu na sikufi, do you know what happened? Idea ilikuja. Nikatengeneza ka message kamoja. Nikajiita Abdurazak Muhammad Rajif. I am sending this cargo. Nika describe iko na gold, iko na silver, iko na platinum, iko na vitu. It was worth $500 million. Nikarusha kwa simu yangu, kulikuwa na manini, tulikuwa na system huko ndani. Tukarusha na kompyuta hiyo message kwa namba za watu. Immediately nikaona manamba, watu wananipigia. Na mimi nikamwambia, imekuja kwako. Pole sana, haikuwa yako. Nilikuwa natumia tajiri mwingine. Please keep that as a secret. Don't reveal it to me because it's a secret. Hizo akili sijui kule zilitoka. Na nikamwambia it's a top notch secret. But nitakupatia, kuna chain ya gold hapo ya 20 million nitakupatia if you promise me to keep the secret. Mama wa kwanza alikuwa mama wa kwanza, na hiyo mama ni Waruda namjua. Akaniambia, okay, do you promise nitaweka secret? Nikamwambia ndio, I'm going to give it to you. Sasa kukaa kidogo tukaulizana what next from here. Yes, tumemwambia keep secret. Besa sikuoneka hata jamaa mwingine akaniambia, marehemu Dirago akaniambia, sasa wacha tutafanya hivi, wacha gari itoke Mombasa ivike Voi, ikivika Voi ishikwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa ilipofika voice sasa ikabuza, alafu then tutafanya nini? Sasa mimi nitakuwa OCS. OCS sasa gari ikashikiwa nini Voi. Nikapigia yule mama kama iko Voi, tukamwambia gari yetu we are very sorry imeshikiwa Voi. Mama akasema oh my god, well, how can I help? Nikajua umeingia, nikamwambia nitakushikanisha na OCS. OCS akampigia akamuita, alikuwa huyo mama alikuwa anaitwa Catherine Karioki. Wewe ndio unaitwa Catherine? Karioki ni jina yako Kuna mkufu ya 20 million you are expecting. Yes, from who? Brazil. Sasa gari hiyo imeshikwa na vitu zote we are forfeited. Mama wacha atete, wacha tujaribu kutubeberesa. Akatubeberesa, akabeberesa OCS. Ye tafadhali, waachilie tu, ni wageni wangu walikuwa wametoka ng'ambo, hata hawajui Kenya vizuri, hawaelewi. They are just confused. Let's help them. No, you are my brother. Ndivyo alikuwa ananiambia huyo mama. You know you are my brother. We are Kenyan and we are good. Let's bless. Na akanikotia Biblia ati mtu mwenye atasaidia mgeni na yeye atasaidiwa. Kai, nikajua mama ameingia kwa mtego. Sasa OCS akamwambia kuachilia watu tunataka 500,000. Mama akaanza kubagaini mpaka ikafika 250. Tukamwambia tuma. Akatuma na Western Union. Siku ya kwanza ya mtego ya kwanza nikaigiza 250 nikiwa Kamete. Tukarusha kila siku, tulikuwa tutakamata wajika wakapi 5 mpaka 10, 5 mpaka 10. By the time nitoke prison nilikuwa na 120 million. Nilikuwa na maroli zangu na nilikuwa na mashamba zangu nyingi. Nilinunua mashamba all over. Mtu mwenye alikuwa Nyogwe. Kumbe kuna Mungu anakusikiliza akiwa bikuni. Anaona hii akili si ya kupotelea chini. Kama akili yako ni ya kupotelea, kama hauna akili, wewe utapotelea tu chini. Lakini kama uko na akili, Mungu hawezi kubali ukufe. Ndio kwa mwanani ya basho, hautakufa maana Mungu aliona una akili. Hautakufa maana Mungu aliona uko na akili. Hiyo akili ndio aliyeugeuza mpaka akaniambia sasa nenda utangaze injili Kenya mzima. Ndio naonanga sikuangi na stress. Dikoro na stress. Dawe badaka niko radhi madhuri dikoro na stress. Si akwambia ulichagie. Hapana, si ulinichagia nikiwa Kamete. Neka mudhido kali athiega garuta gacokeria Ngai. Mwathani agocwo. Kumbe kuna kitu ambacho Mungu atakufanyia. Atakubadilishia majina yako. Walikuita wewe hautafaulu, walisema hautaenda mahali, lakini Mungu alikuwa amepanga mahesabu yako. Kuna mahali unaenda. Your destiny imepangwa. Mipango yako imekamilika. Matikihota kukuraga, hawawezi kukuua, hawawezi kukuangamiza. Mwambie mwenzako hawawezi. Matikihota no kurugama. Nikuteresa uliteresa ukaanguka. Wakati Manase alirudi kwa Mungu, akaenda akamuomba Mungu. Akaenda maana Mungu alimwachilia mpaka akakamatwa. Sijui kama mnaelewa. Manase alikuja maana ya kejeli, kumdharau Mungu na kumwondokea Mungu na kufanya mambo yaliyokuwa na dharau. Mungu aliachilia majeshi ya Asiria, wakakuja wakakamata jamaa, wakamuhamisha, wakampeleka kwa nchi nyingine, akiwa ndani ya jela kama ndora waroinge, akiwa ndani ya jela. Na kuambia sometimes matatizo ambayo tunayapata ni jela ambayo inatupeleka kule kukaa in isolation na Mungu wako. Maana wakati nilikaa na isolation na Mungu yangu, aliteremusha maidia. Manase akiwa ndani ya jela, amefungwa miguu na mikono, amefungwa na minyororo. Saa hiyo ndio aliingia na katubu na kalilia Mungu, na kalilia Mungu. Sema kulilia Mungu. Akalilia Mungu, akalilia Mungu, akamwambia Mungu, ninajua nimekukosea, ninajua nimefanya maovu, ninajua nilikuwa mungiki, najua nilifanya mambo kama haya. Akamulilia genuinely from the heart, akaconfess the entire sin, akaconfess
matatizo yake, akakonfess kila kitu, naye Mungu akiwa mbinguni akamwambia, my son, I am going to redeem you. Naenda kukuregesha kwenye ufalme ambao baba yako alikuwa anatawala. Mungu akamrudisha baada ya miaka mingine, alimrudisha, na yeye tu ndio mfalme peke yake aliyedumu kwa miaka 55 ndani ya ufalme wa Juda. Mwambie mwenzako, there is restoration. Kuna restoration. Haijalishi what will happen to you, haijalishi what they said about you, kuna kitu Mungu anafanya kwenye maisha yako, itabadilisha. Walisema wewe ni mama hauna kitu, wewe ni mama ambayo unaongozea inaitangwa jamii, uinua jamii, lakini nataka nikwambie kutoka leo, si inua jamii, ni inua Mungu. Mungu atakuinua. It doesn't matter. It doesn't matter what is going to happen. Manase aliomba na akatubu. Inji nzima Kenya tukiomba na tutubu na tumurudilie Mungu. Kanisa lirudi kwa Mungu, watu warudi kwa Mungu, familia warudi kwa Mungu, mabiashara warudi kwa Mungu. Tutubu madhambi zetu, tuambie Mungu tumeabudu masanamu, tuambie Mungu tumefunga madhito, tuambie Mungu tumekuwa masherati, tuambie Mungu tumekuwa waizi. Huyu Mungu ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye huruma. Atakujenga tena upya. Alimchukua Manase akamjenga tena upya, akamuinua tena upya, na akampatia nguvu kuliko zile za kwanza. Kuna mtu anaenda kupatiwa nguvu zingine ambazo sio kama zile za kwanza, ambazo za kuona nguvu. Watu watakuona hivi, waliokuwa wanakuchukia, waliokuwa wamesema umalizwe, waliokuwa wamesema uangamizwe, wao tu ndio utawatawala tena, ndio utawaongoza tena, ndio utawaambia what to do. Yes. Maana Manase hakutengenezewa watu wengine wageni. Wale ambao alikuwa amewapeleka kwa shetani, wale ambao alikuwa amewapeleka kwa madhabahu ya shetani, wale ambao alikuwa amewaondoa kwa Mungu, wao ndio walisema eno nedu kata ya gai, huyo ni mtumishi wa Mungu. Watakuja kwako tena, watasema wewe ni mtumishi, watasema wewe ndio umeteuliwa, hata kama wanakujua na jina mbaya. It doesn't matter wanakujua kwa jina gani. Yes, mimi wananijua Dora Waruige, ule kiongozi wa Mogeke. Wananijua hivyo na bado wananisikiliza. Si mmekuja hapa? Mmekuja kusikiliza nani? Mutikira kale mumeto Dora wa Mogeke. Wewe umekuja kwa sababu ya nani? Wewe ulikuja kwa sababu ya nani? Ya Dora wa Mogeke. Huyu mzee Muislamu. Hawa ndio walinipigia dua kule, wakasema huyo jamaa anafaa kuangamizwa. These are the people. Hawa mama walikuwa wananiombea mabaya, wanasema kamuduka uneko rumu no gekwenda kurago, kamuduka ulule ko geka kakihuja mwathani agosho. There is no end before God says. Kabla Mungu aseme mwisho umefika, usijalishwe na vile wanasema, usijalishwe na kule wamekupeleka. Wanaweza kuwa walikuzika, wanaweza kuwa walikuangamiza, wanaweza kuwa walinena mambo yoyote machafu kukuhusu, but one day the same people that did all they did, hao ndio watakao kuja kusema Mungu amemuinua huyu mtu, nimeona ako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao ndio watakuja kusema huyu mtu ako na Mungu. Noa wakati alikuwa anajenga ile Sabina yake, alijenga, watu waliitishwa mambao wakalete, wengine mishumari wakalete, wengine kila mtu waliitishwa, wakajenga. Miaka bado inaendelea wanajenga, miaka inaendelea wanajenga, miaka inaendelea wanajenga, miaka inaendelea wanajenga, mpaka ikafika mahali wakasema oyo ndakere aturaga atwiraga nogoroko, kwani kutakujwa lini? Tusena tuwatumama tuingine hapo, tukaanza kwenda tukibomoa. Tukitoa mtu anakuja anatoa bao yake anaenda nayo. Anaenda. Mwingine anakuja anachukua bao yake anaenda nayo. Wengine wakaona sasa hakuna haja ya kubeba bao, wacha tutengeneze choo hapa ndani. Watu wote wakapata choo, na wakasikia hiyo choo ni kama ni mzuri, ni kama iko na ile kitu ya kukalia. Wakakunia mkijiji mzima, wakaanza kukunia huko. Wakakunia mpaka wanakosa mahali pa kukanyaga. Mtu anakuja wanaekelea tumawe ndio apate iende kipada. Iende venye walikienda kupada ndio waliendelea kuekelea tumawe. Wakipada tu wanakuja wanapenda mpaka wakapada. Mungu akahakikisha imefika level fulani.
Ilipofika level fulani, Mungu akalete mapere, upere. Ai, ambia mtu upere, ohere. Akalete upere. Nataka nikwambie, hata wakisema chochote kukuhusu, hata wakikupiga, kuna kakitu Mungu atafanya, katafanya wakugeukie. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakugeukia. Walikuwa wamemalizana na Noa. Walikuwa wamemalizana na yeye kabisa. Hawakuwa na hesabu yake. Ile kitu waliona mzuri wanaweza kumpatia ni 10. Kuna watu wanakubeba wewe ni mafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati unaweza kuita kikundi fulani hapa, uambie tukutane mahali fulani. Unasikia wengine wanaambia hao wengine msiende, tuone ulia gweka. Unaita partners, kujeni partners tukutane, unasikia mtu mwingine anambia msiende, tuone ulia gweka. Let me tell you, I have a bigger partner in heaven who partners with me. It doesn't matter. And I don't need your money. I need a coin from heaven, just one coin. Ile ilikuwa na shimo. Unaona ile dururu ilikuwa na shimo. Ikuwa imetoka biguni. That is more valuable than 1 million you can give me. Because it is from heaven. Na ikianguka kwa mfugo yangu, itavuruta zingine. Mwambie itavuruta zingine. Haijalishi tumaliko twako utatupeleka wapi. Peleka ujiga na mafi yako bali. Kama wangeelewa ati wao kile wanafanya ni Nuhu wanajegea jina. Maana venye waliendelea kukunia, mafi ilivyoendelea kupanda, ndivyo jina ya Nuhu ilipanda. Unaweza kosa kuona what is happening today. Unaweza kuona what is happening in your life, but there is one thing that is happening to you. The more they are disgusting you, the more wanakunia mafi, the more inapanda, hivyo ndivyo jina lako linapanda. The more inaendelea kupanda, ndivyo jina lako linapanda. The more wanaendelea kukunia, unafaa uendelee kuwaombea na uwanunulie maharagwe ndio wapate pupu ya kutosha, wakunie zaidi ndio jina lako lipande zaidi. Maana the more walikunia, the more jina ya Nuhu. Lakini Nuhu hakujua, yeye alikuwa anafikiria ni kejeli. Kuna vitu vingine vinafanyika katika maisha yako, wewe hautaelewa until the time ifike ndio utaelewa kile kitu Mungu alikuwa anafanya. Walikunia ginya makagira mahiga manai ni nigetha mabatirie kioro geka babatira magoka magaikara uguo makarekereria magoka magaikara uguo gekaba igiro higarigi kwa sababu imefika inapandwa. Kumbe Mungu siku moja akasababisha kamsee kamoja kalikuwa upele umekamata Kenya mzima, nchi mzima, upele ilikuwa imekamata kila mtu. Ando madhi ya ruthingo akoraga ruthingo uguo no gwethwa marethwa na ruthingo, wengine walikuwa na gagunia ya gwethwa kila mahali, na una imagine walikuwa na jethwa, na hiyo mwethwa inakuwa kabaya. Sijui kama ndio watu rohere ndio watu rohere gije wethwa wewe wakati gakonia ine koguo wewe gaine ginyo ko na ruthingo ni rwajirie kumomoka ni ura urarwika uguo ruhakitwo ginya rangi ungiukari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijiji mzima, country mzima ilikuwa na mapere, kila mtu alikuwa anasikia upere. Kama seka moja kakaenda kakikunia, baada ya kukunia upere kaasa ikakashikia kakikunia kakateresa juu ya mawe kakekwa thini wa mahitongorio kinyagage kwate gagitogo chomoka ugu hari gachomoka keigwa haya upere imeanguka. Kai, huyu Mungu ni wa ajabu. Kalichomoka tu, kalipochomoka madhundo ambayo zilikuwa nazo ikaisha yote. Kakatoka kakaona haya madhundo imeenda, zilikuwa kwa uso, kakachota ingine kakapaka, kakasikia madhundo imeenda, haya kakatoka pio, kakaambia watu madhundo yako imeisha. Watu wakamuuliza umefanya nini? Akawaambia nimeanguka kwa ile mavi iko huko. Watu wote wakakimbia, wote wanajiangusha ndani ya mafi, wanaogelea ndani ya mafi, wote wakipona, wanaanguka wakipona, wakang'oa mafi yote. Mtu anakuja na ukembe anachota mafi kidogo, wengine wakakuja na sufuria wakachota mafi, wengine na adhani wakachota mafi, kila mtu anajipaka na wakapona, wakaanza kupona.
Sabina ikasamishwa, Sabina ikatengenezwa, ikasafishwa. Watasafisha hiyo takataka walikuwekelea, wataisafisha hiyo mavi walikuwekea, wataisafisha. Hao wanasema ati hakuna mahali unaenda, wao watakuja kusema kuna mahali unaenda. Matigereire waliwacha kama jamaa wamemumalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Matigire jamani adhira ni mamia. Unajua mtu kukunia kwako ni laana. Ni laana. Wakaambia kama society watakunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Walisafisha Sabina. Mpaka najua ile ni mbao, ilikuwa inawekwa na mbao. Ilikuwa na tomianya. Wakati mafi yote iliisha, ile tomianya. Sasa kuna wale walisikia report late. Wakasikia ukienda pale, uchukue tu kama kadogo, ujipake unapona. Wakakuta wamechukua yote, imebaki tomianya. Na hii kamwanya huwezi kuigiza hivyo, labda uigize na ulimi. Sasa walikuwa wanafanya ulimi. Meletiko goonyo naga. Yes. Nigoja kesho utaniona. Wewe na hiyo mafi ulinipaka utakuja kutoa. Hiyo mafi uliniweka, hiyo maneno umeongea mchafu yangu, hiyo maneno umenikanyagisha chini, umenipigisha kwa watu, umenisambaratisha, lakini hivyo ulifanya. Hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanasikia kubarikiwa? Mpaka hapo tumefika. Atumia. Ni mali wa kada ya moge kede amenyira kuhuja. Bas, good. Naona wanafanya hivi. Thank you. Hawa ndio walikuwa wananiombea nikufe. Haya ndio maho yageragwe. Mnaweza kwenda sasa. Mumehangaika sana. Edeni. Wapigieni makofi wakienda. Lakini hapana. Leta hii kido. Leta kitu. Hapana. Leta hapa. Mnarudi kufanya nini? Mracho kia weka kia huko die mukali ya nyama. Ati namba. Hapana. Vikusaidia nini? Bana. Ndio mnataka. Leta pesa kwanza. Acha kukuja noti. Taburo kiogo. Ulitire ATM yekoje. This is yours. Ni Mungu alikubariki. Unajivunia hivyo. Give it hivi inaonekana. We, na unaonesha message. Sawa, itosha. We, leta message haraka. These are my firstborns. Ili heishi yako. Na muradhimu. Mahali popote mtaenda, mupate vibali. Milango ifunguke. Musipate mtu wa kuwazuia. Na mtu akiwazuia muachane na yeye. Wae aliyekuzuia ndiye atakaye kufungulia mlango. Na mutikona thina. Mwaigwa. Mutikona ke? Mutikaria thina. Yes. Die mugekeraga. Die mugekeraga. Umetuma? Imekuja? Imetoa jina gani? Sawa. Nimeizi sawa. Yes. Bana. Hebu ingia hapa ulize. Kuna bana. Sijui kama uliza hao. Nini? Uliza iko hapa. Thank you. Unaona watoto wamekuja kunitafuta. Nigetha madhima kama aketi. Marenda gũthi kũruta wĩra. Nacio njangiri ingĩ gũkũ rĩ. Cirahũra kĩrĩa tũrambĩrĩria. Ngware cia andũ. Megũkũ maikarĩtie ndina gũkũ. Makĩrũana wĩra ũrĩa tũraruta. Na yangĩ maumĩte na kũrĩa nja. Maroya tunekere material tuthiĩ wĩra. You see? Leo kunafanyika exchange. Hawa wanaingia ngware nĩ gũthiĩ irathi. Umepata ndio hiyo? Yes, huyu ndiye alianzisha ndio hiyo. Ile tulitumia mlimani. Yes. Umeona? Huyu ndiye alianzisha hii media. Hii media yetu ni huyu alianzisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ekira kahuti. Niwe ekira nguo designer shirts. Kirato giki warutire ko. Na nigethaka. Ikikuchokeza sitaniletea. Sawa, ninawaongojea. Mnanielewa? Tunafanya nini? Hivyo umeona hawa wameingia. Hivyo umeona Flozia ameingia. Hivyo unaona wengine hapa, wengine tulikuwa na wao wamerudi hapa siku ya leo. Mungu alikuwa ameniambia hivyo. Wakati utaona wanaingia, kuna wengine itakuwa niking'oa. Ndio ile barabara. Sinaona tamuri yako tumefungua imekuwa kubwa vizuri. Yes, ni kuenda wanaenda. Waende wakiendaga magasia. Mugane numana digatiga karo digatiga kurumana. Kama hutaweza kushare message zangu za kurumana, weka ani majo ni manyete. Kide mutinyetete. Ona gerumana ka. Dirumana ka ne kwenda. Ne kumenya kuria mundu arite. Mwaremiro ne kujita ko ni mwagirire kahinda ni mugi ajuragire. Riu na nyunjitekeria inde murume. Tuiganane. Na waigwa ndukuhota guikarania nani ri. Gutire kindu gya kudirenda. Niĩ ndĩ mũndũ mũtongu. Sikufungua huduma kwa sababu nipate pesa. Mungu alinipatia akili nikanyaganya watu pesa. Niliwanyaganya vizuri. Na nikamalizana na kunyaganya. Kanyoba ndio ukita kwako. Mokete nao. Wewe kana mwana. Yes. Nimejeka kanyumba kazuri. Kagari niko na kazuri. Tutoto twangu tote 25 tumefika university na tunalipwa mshahara, tunakula mshahara mzuri. Wanakaka wananitumia milioni 2 ya kukula. Gukoheneria ke. Nitakuja sasa nianze kubadilisha injili ati ndio munipatie pesa. Hapana, nilizaa watoto. Wanafanya kazi na Mungu akawabariki wote. Hakuna mtoto hajaajiriwa. Wa Mungu akawabariki. Ndimo mahoere mafuto ira. Mwende ka heri ndo mweka. Wamejiajiri. Wanafanya kazi mzuri. Wananitumianga kila mwisho wa mwezi milioni mzima. Na niko peke yangu soro. Sina mtu wa kunisubua. Na kulaga peke yangu niko so. Wanashukuru wakio kwa tagere katodiage besechi chaku. Dogo siria. Bwana Yesu. So it will be a taboo for me to bend neno lolote la Mungu. Because sina reason ya kubend. Na sina reason ni kubebeleze hapa. Dile nafata nawe. Dile nafata naga yule wedeni waku. Sina. Kama hiyo ndio nakuja nikubebeleze nikuite hi babe, hi sweetie, mambo, si utulie, si ukuja Sunday utakuja chachi. Nedeni. Muone kama Mungu hataleta watu. Niko na watoto nimezaa wa mwili na wa kiroho. Na wako wamejaa. Si umeona hapa wamelete huyu ametuma 5,000. Wewe atoma 5,000, wewe atoma 10,000 na hadi na girishi 10,000. Ona mugikana na sadaka. Niko sawa already. Niko sawa. Aigwa, already niko nini? No dikonya. Sita bend. Siwezi. Ati ndio tupendane na wewe. Sura baya. Ati niko Mami, I bend. Simama hapa. Ugama. Na mtu yote akikuomba hapa pesa, usimupatie. Umesikia? Nasikia umeporwa. Umeporwa hapa sana. Last Sunday uliporwa shilingi 2,000 na mikora hapa. Hiyo ni mikora. Are you getting me? Mwambie nimetoa sadaka. Mtu akikuja kwambia tuko na project hapa tunasaidia, mwambie nimetoa sadaka. Umeelewa? Na mwambie unatoa ni partner. Umeelewa? Don't allow these quacks. I have a lot of quacks here. I have no reason to bend. Ati ndio nikufurahishe. I have no reason to cook words ndio nikufurahishe. We are here to serve God. And be as strict as that. Na msiogope ati watu watakaa chini. Msiogope. Huyu mama ametoka Amerika, aliingia ndege kwa sababu ya kwenda mlima. Ako hapa to serve God.
ananiambia nifungulie kanisa Amerika. Nimemwambia tukanyagie kidogo, Mungu hajaongea. Lakini najua Mungu amekubali sasa utafungua kanisa Amerika. Sasa angalia watu wamesema amen. Na mimi ndio kwa asha kwako. Si utani invite. Totirato mamekora Amerika. Mnanielewa? Hatutumi wakora Amerika. And from today henceforth is a no nonsense church here. Ukuje usikuje, we don't care. We are not here for numbers. We are here for the glory of God. We are here for the righteousness. Turasharia uthamaki wa Ngai. Naigwa muthe, turasharia ke uthamaki wa Ngai. Tio koro ya mwakorogona naguo na kore na dini cia tene. Hapa si mambo ya dini. Hapa ni sababu ya kutafuta Mungu. Wakati Manase alitubu dhambi zake, nataka sisi zote tutubu dhambi, turudi kwa Mungu. Alipotubu na akaambia Mungu, niko tayari kutubu, naye Mungu akamsikia, akamregeshea ufalme. We are here today to receive the ufalme wa Mungu. Mwathani agocwo. Kamwake boeka. Maboeka niko igua mutigo thaitho. Ebu inua mkono wako, ni ule wote mnataka kubebereswa, inua mkono juu. Watu wa kubebereswa, watu wa kuitwa mababes, inua mkono juu. Yeah. Tamere atiriri acio mararua na igwe. Mere mekurwa rohere. Mekurwa rake watagojeka uyo upere. Mario kaka tukamaitiriria maguta mathuite nginya ng'ongo. Hii si kanisa, hii ni madhabahu. Watu wa kanisa mwende kanisani. Hapa ni no nonsense. It is either God or God. It is what? Ni Mungu ama ni nani? Hakuna alternative. Hakuna side B na side C. Hapana. Kama si Mungu ni Mungu. Na kama si sheria za Mungu ni sheria za Mungu. Hakuna kubadilisha, hakuna kubend. Kama ni pesa yako unaona ndio inaweza ati kuja hapa ndio tukutambue, hatukutambui ngo. Hebu mwambie hivi, beba tu pesa yako kwenda nayo. Na wale watu walijiandikisha partner na haukukuja, ama unasikia hutaki kuhusika kwa hiyo partner, saa hii ujiondoe, sikutaki. Saa hii ufanye nini? Sababu unataka kuligia watu huko ukisema nini ndaithagia kanitha leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ino ni ndurika, God ndurika. Koki mutikodeithiriria. Asha, ndigũikara ũguo. Tũikara na Ngai. Na akoti Ngai ni Ngai. Thank you. Sasa siku hii ilikuwa ya Holy Communion, si ndio? Na ninaona masaa imeenda sana. Naona wazee wameanza kulala. Sasa tuletewe Holy Communion. Tukule Holy Communion, worship team. Tuingie kwa gitaa ndio tuweze kutangaza the fall of Babylon. The fall of what? Ufalme wa Babylon tunaumaliza leo. Ufalme wa kunyanyaswa tunamaliza leo. Wale walikupangia maovu wanaisha leo. Wale walipanga kukunyang'anya wanaisha leo. Wale watu walikuwa na kuhangia atitoro dakande hadi samu wanaisha leo. Na niliambia hawa watu juzi na nilusi. Niliwaambia hivi, kuna watu hapa walikuja kwa sababu ya dola. Kuna wamama wako hapa kwa sababu ya nani? Ya dola. Sasa hawa wote nimewalilisi. Siwataki hapa. Nataka yule mtu amekuja hapa kwa sababu ya Mungu. Washirika wa Mungu peke yao. Watu wa dola hayuko tena hapa. Dola hayuko. Mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, kama ni Mungu amekuleta hapa, tufanya kazi ya nani? Hiyo mingine story nyingine iishe. Sema iishe. Nataka wazee watatu kama uko na miaka 90 kwenda juu. Miaka 90 kwenda juu. 90. Wazee wanaume. Simameni kuja hapa.
Wazee watatu. Kuna Mluya kwa house? Kuna Mluya? Olie. Nimesema wasee wanaume. Ndio ikaredi. Ogedieko. Na nini unaenda kujikarira huko? Simameni hapo. Muangalie hivi juu. Muangalie laini. Na wewe simama. Wewe nataka usimamie dini ya Kiislamu. Simama tu hapa. Yes. Na wewe na miaka ngapi? 90, simama hapa. Wewe uko na miaka ngapi? 87. Simama tu hapa. Umekuja tu. Wa mama wa 90. Wa mama. Uko na 90 years. Mama. Mutumia ina miaka 90. Ndũgĩteng'ere kairĩtu. Uga mukoro ukorete ku. Kuja. Simameni hapa. Simameni hapa. Nimaigana kairĩu. Rugamai hau. Ndagiatida nĩũgakũrũgama. Yes, habari. Utafutie kiti akae hapa kwanza. Atachoka sana. Kana ukatu, mulete tu hapa. Wapatie kiti. Wapatie ni viti. Wapangie viti hapa. Na pia wapatie ni viti. Kairetu. Ai, weangano wakura muno. Wakura we todi. Wakura we. Weli. We mukuru riu we. We mukuru. We na miaka igana? 90 years. 90 years. Leta kiti hapa. Ya 90 years. Kalia hapa. Mse kalia tu. Kalieni sasa. Naingia kwenye awamu ya pili ya kuinua madhabahu. Salama. Kwa kiti hapo. Neke. Mothe. Ikuja hapa. Ukaikare ha. Karahau. Hau. Yes. We kuhoere. We handu horu. Ndukamake ni ukuhona. Umuthi ukuma gukuri muhono. Yes. Nilete viti hapa. Nilete. Tokira. Angoje wacha na okira. Okira na iguru. Ni. Wewe horera uguo. Ukahaha. Toitho tutirona. Gioka na goko Morio. Karia hapo. Gai. Barikiwa sana. Ukawe shushu. Kuja. Wewe tio wikarira gete kiu. Wona ndiragira mundu nae no gete uraikarira hau. Wethi haria thi office-ini yaku. No ikare office-ini yaku. Uthi office-ini yaku. Tigo cogothi. Karira ha. Guka. Simama. Kuja hapa. Kaa hapa. Wewe kijana, muka. Mahindi ni mbona. Kuja. Unasikia hiyo mumbo imelia. Hapo. Rugama tu dia mbere hanini. Hau. Rugama dia mbere hanini. Dia tu tigana gete dia. Dia tigana gete. Youth. Vijana, wasichana na wavulana.
Wewe kuja. Wewe. Kuja hapa. Yule kuja Ian, si ulikuwa hapa? Wavulana 3, wasichana 3. Simama hapa. Wasichana waende kwa wamama, wavulana wakae kwa wababa. Simama nyuma yao. Simama hapo nyuma. Hakuna kijana mwingine? Youth 3. Yes. Ni kuwafundisha na wafundisha. Hii inaitangwa national altar. Madhabahu ya nini? We are changing the nation today. The kingdom of Babylon inazama leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mutasikia kuna kitu kitafanyika Kenya within the week. Na mtajua kimefanyika kutoka wapi? Yes. Watoto, tuko na watoto wale wadogo. 3 boys, 3 girls. Vitoto vidogo. Kimbieni. Kuja. Toa hiyo viatu kuja hapa. Kimbia. Kuja hapa. Toa gumboot. Nani alikuvalisha gumboot na kunajua? Ama mlitoka Githurai? Simama hapa. Hapa. Wasichana kaa hapa, wavulana kuja hapa. Tuviche good. Bado tunashidwa wavulana wana boy child yake yako na shida. Boy child kuja hapa. Toa hiyo viatu. Sasa Ian, vuruta hiyo bendera lete hapa. Wewe kuja hapa nipatie hii hapa. Lete hiyo ya white. Madha. Kaka roho. Nikio ikala kali moyo confused. Dalisha. Ai, yoko jurage na TV yako. Deke tu di. Dole na hadhana ido si yako. Yes. Tutafanya ile kazi nataka tufanye kwanza, kisha kutoka hapo tutakula meza ya Bwana, na tukikula meza ya Bwana tutarudi tuombe pamoja, tuinue mikono yetu juu, tuambie Mungu kutoka leo tumeregesha taifa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeregesha nini? Taifa kwako. Tumwambie tumeregesha wamama, wavulana, wasichana, wababa, makanisa, biashara, siasa, zote tumeziregesha mikononi mwako. Kisha kutoka hapo tutakuja na magetha. Magetha ni nini? Wale watu wa kanisa mnajua tulikuwa tumesema tutakuja na nini? Na zawadi zetu tuzilete kwenye madhabahu. Halo, tuzilete kwenye nini? Tukimalizana na sakramenti. Lakini sasa nataka Ian, chukua ile hizo mchaga, asali, maziwa. Wewe nani? Chukulia hizo. Hiyo white. Ya white pekee yake. Ziweke kwa tray. Sasa simameni pale na huyo msichana, mshike pamoja. Nendeni pale. Muse, wewe simama na wewe simama. Kama idhiramu. Simama pale. Sasa wale wa mama sasa wale watu wamebeba maziwa na asali na mchanga. Hawa wazee ndio walipigania uhuru wa nchi hii. Hawa ndio walimwaga damu, wakanyaganywa ardhi yao, wakanyaganywa masiwa yao, wakanyaganywa asali yao. Si ndio? So wale watalete hapa kuja. Joel, hapo Joel.
Joy ya direko. Zile vitu ulipata watu wa kufanya hiyo. Kuja. Sasa mtakuja pole pole. Kujeni. Pole pole tu. Kahora. Kahora. Yeah. Kuja tu. Pamoja. Sasa mtakabidhi wazee, kujeni mpokee. Mpokee vitu zenu. Zile mlinyang'anywa na wakoloni, inchi mlinyang'anywa na wakoloni, shikieni kabisa, shikiwekele tu hapa, mshike vizuri. Sasa wale wa mama wa alilili 5. Chap chap. Tano zimefika. Sasa tumefanya, huu ni mchanga, ni taifa letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni asali. Hii asali ni miti. Maana imetolewa kwa miti. Nyuki zimehoga kila mahali, zimetoa. Na hii ni maziwa. Kwa nini nimetumia maziwa na asali? Wakati nyuki zilienda kwa miti, zilikula vitu. Lakini wakati zilienda kupupu, zikapupu nini? Asali. Is that not a miracle? Hii ni miracle. Na hii inaponya. Ukikunywa hii ni dawa. Alafu ng'ombe ilikula nyasi. Ilikula nini? Ikatoa nini? Maziwa ni ya green. Mbona white ilitoka wapi? It is a miracle. Kuna venye chemistry Mungu alifanya vitu hivi vikafanyika. Na hii ndio udongo yetu. Walichukua udongo wakaenda nayo, wakatunyang'anya mashamba, wakatunyang'anya kila kitu. Na katika udongo ndio hekima yetu iko, ndio urithi wetu uko, ndio madhabahu yetu yako. Sasa ile kitu tumefanya, tumepatia hawa wazee. Shikilieni vizuri wazee, shikieni vizuri. Haya, watu wale wako na vuvuzela, nataka mpige 9. Haya, 1 2 3 2 3 4 5 6 7 8 9. Pigeni makofi. Hiyo ni Tusimame su. Piga magelegele. Tushangilie. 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 Kuja simama hapa. Na nyinyi wazee. Yes, kujeni. Watoto kujeni hapa. Simama hapa. Najua vitu mimi nafanyaga hamuvielewi, mtakuja kuvielewa. Sasa wazee, inywe niko fuelia murafu elia. Ni mwashokerio bururi, mwashokerio muri akuru. Nwanyita, gutiri undu munene mungituteithia naguo riu. Tiwa guthina mukwanjo ri. Riu negera ibeo nje thi uthamaki. Kujeni. We kijana, kuja. Shika. Shikeni, mumarathime. Sasa wapatie mumarathime. Shikeni. Shika vizuri nani? Shikeni. Sasa pokezeni hawa watoto, wabariki, waombeni. Anza na Kiislamu. Angoja, huyu ataanza na Kiislamu, uendelee umalizie. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amina. Mungu Baba, wabariki hawa watoto, sababu hawa ndio wadogo nchi hii na ndio tena wanachukua nchi yetu, na mamlaka yetu iko juu yao. Tunawapatia maziwa, mchanga na asali. Amen. Kwa sababu huyu ni mtoto wa kijana. Ufalme ni wa nini? Tutarudia tena gemidano cia kahe. 1 2 3 2
Sasa mami, simama. Ukamana igoro. Uka. Unajua kuogea? Nani mama mzuri anajua kuogea? Niwe kwa aliye kuradhima mwana. Uka. Kuja hapa. Tunachokifanya tunabadilisha dunia. Tunabadilisha dunia. Aliyeishi huko cha kuradhima. Mwathani ndoka mbere yaku na ciana ici baba ndakuhoya mahe ugi na umenyo na muhe kĩheo kĩnene kĩa kũmenya nĩ womaigĩte thĩinĩ wa thĩ na ndakwa thĩinĩ rĩtwa Yesu nĩndetĩkia amen. Amen. Shikilia tu hivyo. Niletee ile kado kama ikiwa nimeitisha kando. Kuna kando nyingine huko ya blue. Huko kuna kando ya blue. Kimbia sijui Joel naona vitu zake. Sababu lazima tuwakishie moto. Lazima tumakirie mwaki madhima gathereme. Let's go. Worship. Sasa Mungu kwa mnaweka kitu. Lazima mbebeleze. Please worship. Kutegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nimeosha kamili. Yesu Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu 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 namwamini, nimemwona thabiti. Yesu Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mungu. Sasa sherehe inayofuata ni ya kuhakishia taifa na wana youth, majenzi, wavulana, wasichana, tunawakishia moto. Wanahakishiwa candle, ndio hiyo sasa inawaka. Pigeni makofi na vigeregere. Weka vigeregere. Kwa jina la Yesu tumesimama, kazi ya msalaba tumeshinda. Kwa jina la Yesu tumesimama, kazi ya msalaba tumeshinda. Kwa jina la Yesu tumesimama, kazi ya msalaba tumeshinda. Kwa jina la Yesu tumesimama, kazi ya msalaba tumeshinda. Kwa jina la Yesu tumesimama, kazi ya msalaba tumeshinda. Kwa jina la Yesu tumesimama, kazi ya msalaba tumeshinda. Kwa jina la Yesu tumesimama, kazi ya msalaba tumeshinda. Kwa jina la Yesu tumesimama, kazi ya msalaba tumeshinda. Kazi ya msalaba tumeshinda. Kwa jina la Yesu tumesimama, kwa jina la Yesu tumeshinda. Kwa jina la Yesu tumesimama, kwa jina la Yesu tumeshinda. Kwa jina la Yesu. Thank you. Tuinue mikono yetu juu. Baba, asante kwa kufikisha siku hii. Ni siku ambayo imejawa na miujiza yako. We have surrendered this nation to your hands. Tumekuinulia madhabahu yako. Kanisa tumeliregesha kwako. Taifa tumeiregesha kwako. Biashara zote, utawala wa nchi, vyote tumeviregesha kwako. Tumekuinulia tena
kama vile Manase baada ya kutubu alikuinulia tena, akang'oa madhabahu yote ya shetani, akainua madhabahu mpya. Wazee wametubariki, kama vile ulituma wale wazee mlimani, wengine umewaleta hapa. Dini ya Kiislamu, dini ya Kikuyu, dini zote zimeunganika hapa kwa ajili ya kusema taifa la Kenya ni taifa lenye upendo, taifa la umoja, taifa la imani. Hakuna mtu atakaye faulu kuinukia Kenya. Na kutoka sasa we decree and declare the fall of the kingdom of Babylon. The fall of the kingdom of Babylon. Ufalme wa shetani, ufalme wa Babiloni, ufalme wa Babiloni na umeanguka. And for that matter, tulia kidogo. Hapa ndio nataka tupige vigeregere, vificho na kila kitu. And for that matter, kutoka leo. Kutoka nini? Yeah. Kutoka leo. Yes. Ufalme wowote, iwe ni Amerika, iwe ni Uingereza, iwe ni Asia, iwe ni Australia, all the 6 continents, ufalme wa shetani. Yes. Ufalme wa nani? Wa shetani. The kingdom of Babylon. Yes. Imeporomoka. Yeremia 1:10. See, today I have set you over nations and over kingdoms to destroy, to tear down, to pull down, to overthrow, then to plant and to build. Sasa kwa maana tumemaliza ufalme wa Babylon, hawa watainua juu tunapopiga vigeregere kutengeneza ufalme wa Mungu tena. 1, 2, 3. Listen here. Sema from today. From today. By the power. By the power. Given to me. Given to me. By God the Father. By God the God Father. the Son. God the Son. And the Holy Spirit. And the Holy Spirit. From today. From today. I raise. I raise. I raise. I raise. I plant. I plant. I plant. I plant. The new kingdom. The new kingdom. The new kingdom. The new kingdom. Ufalme wa Mungu. Weka vigelegele. Weka vigelegele. Weka vigelegele. Amen. Nasema mweke vigelegele. That the new kingdom of Zion, the new kingdom of Zion, from today
we lift up this banner. Yes. We lift this up banner. Yes. And we blow our trumpet. Yes. Kwa ishara ya kwamba ufalme wa Kenya umeinuliwa. Father, we thank you. Father, we give you glory. We worship you. Tunakuabudu Jehova. Tunasema ni asante kwa kutubadilishia Kenya na kwa kubadilisha siku hii ya 5 ya mwezi wa 10. Tumehama ufalme wa Babylon mahali popote, kutoka Israeli kwenda mpaka Amerika, kwenda mpaka Uingereza, hata Australia, hata Afrika. Haitawezekana tena. Tunabomoa. Bomoa sasa. Bomoa sasa. Bomoa sasa. Bomoa. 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 Thank you. Thank you. Sasa shikilia tu hivyo. Msichoke. Ni inji mmepatiwa to rule the country. The power to make money, the power to become, the power to rule, it's all in your hands. Now nataka wachungaji. Kama wewe unajua ni mchungaji wa hapa hii nyumba, kuja tu. Kujeni padi hii. Joeli kuja. Sasa upatieni wachungaji. Muwakabidhi washikilie nchi. Washikilie utajiri wetu. Wazizime moto. Haya. Wapi vigelegele? Yes, yes. Sasa mulete hapa kwa madhabahu. Mulete hivyo, mshike hivyo, mulete mpaka kwa madhabahu. We sasa ndio pitani tu hapo. Shosho ikarade, shosho kaeni chini. Shosho. Watoto. Sogeni sasa pale, muende hivyo. Twendeni sasa. Thank you. Thank you. Kuna mtoto nyuma yako? Yes. Mauduma yari. Mama menyane mukohega. Mekelea hapa. Siku hiyo ndio mtajua mnakuaga na nani. Thank you. God bless you. Yeah? Thank you. Yes. Inua mikono yako, shukuru Mungu. Mwambie asante kwa kukubali maombi yetu, kwa kukubali dhambi zetu na kukubali msamaha. Tumekuomba msamaha Mungu na umetusikia na umetubariki. Asante. Mwambie asante. Thank you God. You are so faithful. You are so amazing that Kenya now is free from the kingdom of Babylon. Kenya is free from the kingdom of Babylon. Hatutatawaliwa tena. We are free. We are free. Kenya is free. Kenya is free. In Jesus' mighty name.
Thank you. You may be seated. You may be seated sasa. So ushers na wachungaji wapatieni chukueni hizi. Sasa nikupatia watu. Wagawanya, kwa kigawanya vizuri. Waogoswe vizuri. Line moja hii, line nyingine, wengine waende line nyingine, wengine waende line nyingine. Yes. Anza hiyo line yote. Anza na hawa. Anza na hawa. Waende kwa hiyo line. I thought you were many. Dogoro. Moja aende pande nyingine. Huyo anaitwa nani? Simchukue hizi mpatie na D. Ige line. Mwingine ige koki. Tora line ile. Oya. Mami, enda ile line. Enda ile line. Kule. Na ukipatiwa mpaka ungoje mpaka tu kila mtu apate. Ndio sasa tushiriki meza ya Bwana pamoja. Na hii meza ambayo tunashiriki ni kama ni kiapo tunaambia Mungu hatutarudi nyuma tena, tutakaa na wewe, tutafanya kazi na wewe, nchi hii ni yako, tutailinda, tutaipigania, tutakaa kwa mapenzi yako. Huyo ni aitire. Yuko ni oda ikamudia. Shikilia hii. Mkubuke. Utapatiwa. Ni kikali huko. Hodera tu, hodera. Ngoja kidogo. Ngoja. Abotige neboita. Aliko. Niwame nyota. Niwame nyota. Watapatiwa tena msijali. Ashas harakisheni. Koki harakisha. Koki. Harakisha huko. Ushike, usikule. Usikule. Shikilia tu. Tuko set? Yes. Are we set? Kila mtu? Kuna mtu hajapata? Kama hujapata inua mkono wako. Kule nyuma, inua mkono kama hujapata. Inua tu mkono wako. Kama hujapata inua mkono wako. Sasa my baby,
Ngai nĩ ũkire na ndunanjĩra nĩgĩ surprise nĩkĩ ũgoka mũciĩ na ndũngĩnjĩra. Do you know how old she is? She's 150 years. This one. Mugathe tarakenogia. Jogu nĩ nogagio nĩ mũgongo wayo. Na kabe gakwa. 150. Yes. Yeah? Muulize. Wena miaka igana rĩa mĩaka 40. 140. Ũyũ nĩguo ũgũkorwo ũrĩ wa igana na mĩrongo ĩna 40. 140 years. Na wewe unatulingia na huko na miaka 20. Naona kama kanaliga. Huyu ndio bei yangu. Huyu ndio msupa yangu. Tupige kapicha. Kuraki mbele yangu. Wamemaliza? Kila mtu amepata? I say, kila mtu amepata? Haya, tuingie kwenye ibada. Sima hiyo kitu. Tulia sasa. Haya, hao wazee walimeza, wapatie ingine. Hawa walimeza kitabu na wakasema tuongezewe ingine. Wewe fanya haraka mami. Sio huyu, ngoja. Patia huyu. Huyo. Kitu ulikula? Kamukate ulikula? Ulishakula? Nikega muno. Patia huyu. Na wewe yako iko wapi? Hiyo uko nayo. Na wewe mpatie hii. Mpatie shike kikombe. Leo ule. Tushukuru Mungu sasa, tumwambie asante Baba. Tumesimama mbele yako. Huu ni mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Tumekuja kushiriki pamoja kusema kutoka leo sisi tutaishi kulingana na mapenzi yako. Tutaishi kwenye njia zako. Tutafanya kazi yako bila kurudi nyuma kwa tatizo lolote, kwa ubaguzi wowote. Tutasimama kwa njia zako, tabia zako na mienendo yako. Tumetubu dhambi zote mbele zako na tumesema asante kwa kutusikia. Ziki tunashiriki pamoja. Inua kikombe chako tu. Sasa wakati Yesu alipokuwa naondoka, akaumega ule mkate. Umege, ukaweka kwa mdomo wako sasa. Kisha akachukua kikombe. Akasema atakaye kwa kinikumbuka, hivi ndivyo mtanikumbuka. Hivi sasa tunaweka nadhiri na Mungu kusema kutoka leo nchi ya Kenya haitavamiwa na watu wa budu wa shetani, one world order, warogi, wachawi na waganga. Madhabahu haya hakuna mtu atainukia tena. Mtu atakayejaribu kuinukia madhabahu haya itamuinukia na itapigana na yeye. Tumekabidhi madhabahu haya kwa Mungu, mikononi mwa Mungu, na tumejipatia na sisi zote mikononi mwa Mungu. Na kutoka leo taifa la Kenya ni huru, taifa la Afrika ni huru, na dunia imekuwa huru. And it is the fall of the kingdom of Babylon. In Jesus' name, sema amen. So kila mtu meza na useme amen. Meza useme nini? Amen. Wamenyotas museme amen. Yesu kwa kusafiwa, oshwa kwa damu ya kondoo, neema yake umeponiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo,
Sasa ni wakati wa kuleta matega sadaka zenu. Matega mtalete hapa mbele. Mtatazieka tu hapa. Wazazi wetu watapokea kwa niaba yetu. Niletewe vifurushi kadhaa kutoka pale za matega makwa. Sasa shika sadaka zako ulete hapa. Hata kama uko na shilingi 1, shilingi 10, kila mtu uhusike. Ulete hapa mbele. Leteni tu hapa mbele. Simama tu ndio tupunguze tu. Wakati unaenda sana. Nipatiwe vifurushi 2, 3 hapo. Wekelea tu hapa. Igerera hao. Igera sadaka yako hao. Ishineshi yako. Anijigerera sadaka yako haha. Wekelea, harakisha. Masasi hayako pamoja na sisi, masani ya ngilu. Igerera hao. Kigogona ine. Wewe ni usuba ile. Kwani asesi alienda wapi? Ameenda? Wengine wakuja saidi, wengine kuja saidi. Wengine mkae. Kila mtu. Wekelea kitu yako hapa. Na ulitafuta. Wekeleni hapa.
Sasa tunaweza kuketi chini. Watu hii lika hii dogo dogo ya kina Susan, ya kina Ani, mwende pale mulete mateka yetu ya kanisa tupatie hawa watu. This young generation hii, wewe niki pastor waikalia de. Badita. Badita. Sasa hakikisha fanya hivi. Utapatia kila mtu na unahakikisha kama ni hilo, angalia unakuja hivi, unakuja hivi. Si mnajua kuna wengine wanakuaga wasmart hapa, kuna wengine tunakuaga wasmart, akili ni mingi kuliko maisha yetu. Sasa tuende na laini vizuri, unahakikisha mmoja Ian supervise them, unahakikisha imepita venye nafaa. Mnapanda na laini moja, mnateremka na laini nyingine, mnapanda ndio kusichanganyike. Tunakuwa na akili mingi. Yes, aboti huro kwa ugwa, niko kwariria. Okay. Eno. Anego aliagusha. Na ingine. Aliagusha. No hega kikoko naine no hega kikoko naine no hega arengai no hega kikoko naine no hega ona iwe tweye kikoko naine no hega kikoko naine no hega Where is the stand? Oh, you are no command.
Tusimame, tukae tu hivyo. Je, wale watu najua ni handicap, yani disability, simameni. Wengine tukae chini. Disability, uko na disability, unatembea kwa mikokojo, uoni, walete hapa mbele. Niletee hawa watu wako na disability hapa mbele wote. Watu wote wako na disability, hawaoni, hawatembei vizuri. Disability, disability, disability. Good. Kujeni hapa. Na huyu mseo nampenda. Ulete, kuja tu. My brother. How are you, my brother? My brother. How are you? Kujeni tu. Nisaidieni kuweka hawa hapa. Hawa wazee. Nisaidieni kuwaweka hapo. Mkae pale. Tadi. Wekewa kiti pale. Shosho. Mutore ha, mwigei ha. Iko. Kwa yako utapelekwa nako. Yeah. Sogeni tu. Watu with disability, kujeni karibiani hapa niwaone vizuri. Wow. Niotoleeni yako wapi yani tena alienda wapi yani? What is wrong baba? Kuja nitolee hizi. We. Toeni hizi flags. Ondoa hiyo. Hii ni usikage bali. Hii mafuta inatafutagwa. Haikukutagi kwa kiti. Yes. These are the people with disability. Si ndio? Ngai ni amwendete. Kuna kitu nataka niwaambie. Wacha ninayo kwanza. Wacha nimalize na ibada yangu. Wacha, tokeni. Wewe, toka kwa nyuma. Yes. Utasimama dakika kadhaa? Okay, thank you. Kuna kitu nataka niwaambie. Disability is not what? Inability. Mungu anawajua. Anawajua kwa maneno, anawajua kwa majina, anawajua mpaka damu yenu, mpaka kule mmetoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho, ngoja mami. Kuna kitu mnafaa kuelewa kutoka leo. Huyu Mungu wetu wa mbinguni anawapenda. Mimi pia ninawapenda. Na kwa sababu hiyo nataka niwaongezee kitu kingine. Waleteni kila mtu bagi nyingine moja. Na ningetaka tuandikishe majina yenu kwa mtu mmoja hapa. Mtakuwa mkikuja Sade. Nitasimama na nyinyi. Si ndio? Nitakuwa nikisimama na nyinyi. Mtakuwa mkikuja Sade, nitakuwa nikiwalipia fare na walipia chakula, na hata kukiwezekana nitatafuta watu 2 3 wanisaidie. Kama kuna kanyumba kameshindikana kulipa, tunasaidia. Si ndio? Na ningetaka kukula chakula na nyinyi. Tutapanga siku, tutatengeneza chakula, ukuje tukule pamoja. Ndio tuonane, tuwaulizane maswali koki. Nimesema msaidie hawa mama na wanini haraka. Wewe ni mgonjwa wapi? Wewe, harakisheni. Mogese. Yes, good. Mogese. Inakuja. Hawa wako na nini albino ni wawili. Nataka ukishika vizugo yako uniambie umeshika. Ukishika kitu yako uniambie umeshika. Umeshika? Sasa kanisa, nataka tunyooshe mikono yetu hapa. Kanisa, nataka tunyooshe mikono yetu hapa, tuwaombee hawa watu. Huyu ameshika yake? Asante. Sasa ondoka.
Ondokeni wale mnawapatiana, ondokeni sasa. Ondokeni kabisa, si watu. Haya. Sasa nyosheni mikono yenu hapa. Nataka kuombea hawa watu. Najua kuna kitu Mungu atatenda katika maisha yako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hawa ni watoto wako. Unawajua kwa majina. Unajua hata kule wametoka. Unajua kitu wanachokitaka kutoka kwako. Wakumbuke. Kama vile ulifufua Lazaro kutoka kaburini. Alikuwa amekufa, alikuwa nanuka, alikuwa naoza. Lakini ulisema tu, ulitaja jina Lazaro, akatoka kwenye kaburi. Pia hawa wako katika hali mbalimbali ya ulemavu. Baba, najua kutenda miujiza. Wabadilishie hali zao. Asiyeona aanze kuona. Anayetembea kwa chuma atembee kwa miguu yake. Anaye na tatizo ya ngozi, ngozi ile ikabadilike. Ni kwa hiari yako Baba. Ni kwa hiari yako. Wewe ndio unajua sababu na kusudi. Ukawabariki. Wakumbuke kwa njia tofauti. Nami uniwezeshe nikuwe msaada kwao. Siku moja wakuje hapa wengi, niwe mbaraka kwao. Wakuje wakitoa shuhuda kusema umewatendea. In Jesus name I pray. Amen. Amen. Nendeni mkae chini na ningetaka musitoke. Tukimaliza mbaki nyuma. Nataka majina yenu, namba zenu za simu, nijue venye nitakuwa msaada kwako. Si ndio? Mbaki nyuma kabisa. Nataka kuonana na nyinyi. Mtoto amefanya nini? Haoni? Asante. Mungu atamsaidia, ataona. Yes, thank you. Thank you. Wow. Sasa hii ndio inaitwa ministry. Hii ndio kanisa. Kanisa kaja agiri. Yeah. Anataka nini? Wewe kaa chini. Ngoja wewe Susan, toka hapo. Wewe toka hapo. Unataka nini? Kaa chini unapatiwa. Enda ukae chini nitakuona. Enda ukae chini nitakuja kuona. Sawa? Muonyeshe mahali kiti yake iko. Enda ukae chini utaletewa. Mpeleke pale akae chini. Mutampatia, anataka kamfuko kapili. Na mumekataa kumupatia kamfuko. Anataka kamfuko ya nini? Ya pili. Zoom out vizuri. Anataka kamfuko kapili. Na inywe ni murare kana kamfuko gake. Na Susan nini wale kana kamfuko gake? Leo ataki kutoka kwa Susan, anasema nipatie kamfuko kapili. Ni wangapi wanahisi kusikia dunia yao imebadilika? Asante sana. God bless you. So tumefika mwisho wa ibada. Naomba tu Mungu awabariki. Mnapoenda nyumbani wazee, nitakuwa na ibada nyingine ya saa 10. Na ule atakaye baki, hiyo ndio tunafanya deliverance. Kama utabaki, baki. Lakini kwa kina Shosho na Guka, nitakuwa nikifanya hivyo kila baada ya majuma mawili. Kila baada ya nini? Every after 2 Sundays. Na wale watu wanaitangwa, tunaitanga waje? Unawajua? Wale namna yako. Mobilizers. Wale ambao tumesaidiana kazi hii. Mutaniona kwa ofisi, mutapata maelekezo. Tupange kitu kingine kubwa na mzuri. Tulikuwa na mtu fulani akaniambia angetaka kuja kuwatembelea na kuwaona. Nitaorganize na yeye ndio akuje. Amekuwa kituangalia kwa TV
na hiyo kitu imemshika sana. Ni rafiki yangu anaitwa Kalonzo Musyoka. Na nikamwambia tu hata usikuje kanisani, acha nikuitie hawa watu, usiende kuomba kura, uwasaidie tu. Uwasaidie tu, wanunulie chakula. Hakuna kitu kikubwa na wanataka hiyo tu kusaidiwa. Na akaniambia panga siku. So coordinators tutapanga siku, tuwalete kama hata kama ni 2,000 wakuje, tutatengeneza mahali pazuri, tukule, tupike, tukunywe, akuje jumuike pamoja na sisi, alafu aende. Kula ataenda kuombea na huko, hata tuomba kula. Si ndio? Lakini tufanye nini? Tuunganishe taifa letu. Umuhimu wetu hatutakuwa watu wa Matiang'i, wa Munyoro, hatutakuwa watu wa Raila, hatakuwa watu wa Kasongo, tutakuwa watu wa taifa la Kenya. Tusimamishe taifa. Tusimamishe taifa lisimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Taifa likue moja. Tuwalete watu wakue pamoja, Kenya ipate amani, tupate mfalme wa amani atakaye tawala Kenya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ingine ni yako. Hiyo ingine wewe ni wa sijui ni wa chama gani, hiyo ni yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hizo vyama kutoka leo vitaanza kuporomoka. Kutoka leo mtasikia maneno mengine ya mjaisikia, itawastua. Maneno mengine mtasikia itastua. Mtashindwa, haya hiyo chama imeenda, imeisha. Huyu ameenda, hata chama imeenda. Huyu ameenda, hata chama imeenda. Huyu ameenda, hata chama imefanya nini? Na Kenya isimame. Maana ufalme wa Babiloni umefika nini? Umefika mwisho. Kwa hivyo na watakieni kila laheri, ninawapenda sana. Mungu awabariki. Kwa hivyo wale ambao tunabaki, tubaki kwa sababu ya ibada hiyo nyingine. Sitakaa sana, naenda kupumzika, msiende kupanga laini pale, sitawaona saa hii. Nitawaona hapa na nikimaliza sitawaona, nitamaliziana hapa, nitawaombea, mtapona. Hata kama uko na kansa, hata kama uko na ukimwi, uamini tu Mungu ambaye tutamuomba, kila kitu itaisha. Asanteni sana. Worship. Bethel Clouds TV, empowering lives.